ine mwega hwa ine wagikeno tugicoka gucamania na inywe tuhote kumuhe motivation tuhote kumumiriria ona ningi kumuhe mwihoko guku ni kwa Sway TV tugicamania na student kana murutwo wa university uri ukoretwo aki he irio ciana ciao iria ni ciana inyanya ni arathoma ona ni arahota kuruta maundu maria mothe angihota na nigetha atigirira ciana ciao itinateseka thutha wa gutigwo ni aciari ni tugucemania na Alex Njora na nigetha ahote gutuhe thabari iyo tugie na mwihoko tugie na githomo kieru na nigetha tugie na undu wa kuga ati Ngai ni ahotaga guturingia mikuru ya mathina mikuru merito na agacoka gututua kindu kiega kindu kie koragwo kiagirwo kiene gukagia na mwihoko niho turacemania na Alex Njora. Yes, karibu sana Alex. Nidra kuona mwena ucio wa Studio B. Na ngamuona mwena mundu gwitwo Martha Boro. Muheshimiwa wito wa guko kwa Sway TV ni amuneko CEO wito. Karibu sana, karibu sana Alex. Ungikorwo ni urona ka request box hau, kahihinye na nigetha ujoin mwena ucio wa Studio B. Alex, ungikorwo ni urona kadunde kauga gwitwo join press request to join the broadcast ni ngucokia ngatho. Uko hapa na everyone. Karibu, karibu, karibu sana Alex. Nikwetereire na nigetha hote kuapprove request yaku kuma mwena ucio. Please. Yes. Ate guku ni kwa Sway TV kuria turacemania na murutwo umwe ugwitwo Alex Njora ambaye ni matigirwo ni aciari ake na mena ciana ciao inyanya akoretwo ni mwanafunzi na on the other hand ni muciari nigetha ciana icio cikorwo cikiona gia kuria ona gia kunywa Alex light page na nigetha uhote gukorwo ukiona request box iyo na nigetha gukorwo kuri raithi guciria Martha Boro ni aguku direct mwena ucio wa Studio B tukorwo tukinyitanira. Kwa Sway TV kuria tukuheaga mwihoko tugakuhe hinya wa kuhurana na thabari ino na tugakuonia ati rucio ni rwega gukira umuthi. Nindirageria ku invite yes ngwendaga nigetha Alex one ni kuri na nyamuyo ya ku invite mundu niguo araiguciria. Hello, hello Martha. Karibu sana. I'm good. Asante. Yes. Karibu sana. Umenipata off guard. Exactly. Niguo guthiaga guko nigetha ona andu makagia na mwihoko makerwo to nginya ugagikoragwo wi kuria kwa ofisi no nginya ugaikaraga wi gangari ati kahuti uguo no ukaingira anytime na nigetha tukaheana mwihoko tukaheana motivation ati muturire ni muhuthu tungi uhuthia. Karibu sana Anne Wangari ni ndakuona mwena ucio na ni ndirarigwo ni kii Alex utaronaga ka button kau
tondu ni ndirona ni aka green ni ukuga press tu na nigetha nyone request yaku ndime approve tokorwo tu hamwe studio. Karibu sana, karibu sana Aret. Na aku hope ni ugikite ati ni ukiraikite page ito nigetha ugaikorwo wi hamwe na ithu. I can see the point, yeah, who invite. I can't, why you can't see? Jaribu tu sana, iko hapo, na utaipata. Kwa sababu, wale wote wanaingia, like Amos wa ngombe naona ako na hiyo button ya ad, naona Madhaburu button yake ya ad, naona Anu Wangari button yake iko hapo ya ad, na shangaa mbona Alex yako iko praying. Jaribu tena uone vile kutakuwa. I hope umelike the page na ukaforo, ndiyo mambo iwe sawa. Ebu resend hiyo. Iko hapo tu chini. I think hata Anne, ebu comment kama unaona hiyo kitu kanakaa ka kamera hapo chini ka green. Kenya unazafinya. Ndiyo tuweze kuona. Naona Amos wa ngombe akonayo inaonekana ine inajiandika ad. Kuonyesha na yeye akiweza finya hapo hiyo ka video kanaingia tunakaaga tumutu tuwili lakini tunafaa kuwa hapo green. Alex bado yako iko green. I don't know why. Alex na kugoja tu kwa sana. Amos wa ngombe karibu, karibu sana huko ni kwa Swai TV. Korea tuheanaga mwihoko, tukaheana hope, motivation na inspiration na nigetha tukahota guthie thabari ino twi hamwe. Muthi turacemania na mwanafunzi kana murutwo umwe wa University ya Murang'a University Technical University Korea arahota gutuhe rugano rwake rwa kuma atigwo ni muciari ni aciari ake akoretwo muciari wa ciana ciao na agakorwo ari murutwo at the same time. Rĩu nĩ ekũhota gũtũtwarithia na thabarĩ ĩyo na nĩgetha mũndũ wĩ hau wĩna hau nja ũkoretwo agĩkua ngoro. Just a moment, I work on it, please. Yes, please do that and we shall be together. Nĩ ndĩrona Madam Anna Gure onake hau button yake ya ad ĩho rĩu ya Alex ndĩramenya nĩ namna gani tondũ rĩu ingĩmũhinyĩirie ũguo na ngamũ invite. Tareke nyambe ngũrute Martha nyone kana nĩ kuonania gacaĩni kau ka mwena ũcio wa Alex kindly. Then tuonane atĩa. Yes, gũkũ nĩ gwa Swai TV. Nĩ ndĩrona ciothe button cianyu cia ad ci active. Mũndũ wa wothe ingĩenda kwa ad no ad na akorwo broadcasting-inĩ. But ndĩrenda Alex no gwetereire ũgĩcoke mĩtambo-inĩ na nĩgetha tũkorwo twĩ pamoja. Anne Gure no woe guoko igũrũ njĩre kana no ngũ invite uge hi ũcoke ngũrute o ũguo ngwĩre rĩu wĩikare mwena ũcio wa bench ũtũheage ũrĩa ũrona mĩtambo kana ĩ sawasawa kana kũrathiĩ namna gani. Ũmũthĩ guest witũ nĩ guest ũgwĩtwo Alex Njora. Baye nĩ mũrutwo wa University ya Murang'a na nĩ mũciari wa ciana cia inyanya na nĩgetha tũmenye rũgendo rũu ahũranaga naguo atĩa na nĩgetha akakorwo akĩ make in this life. Nĩ tũĩ nĩ rũgendo rũngĩkorwo rwĩ rũritũ no nĩ agwĩtwĩra na nĩgetha tũtuĩke motivated, tũtuĩke inspired ona tũkĩgĩa na hope kana tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩhoko. Karibu sana Felista, I can see you. Nĩndĩragũkaribisha gũkũ gwa Swai TV na nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe. Hello, hello. Muko aje mabeste, ũcio nĩ Anne Gure, tũkaiga twĩ chonjo, twĩ ngangarĩ, twetereire rũgano rũrũ rwa Mr. Alex. Nake Felista akaiga hello, hello. Ũmũthĩ ndĩkuo tu sana ndani kabisa.
na ithu tugakwira ndugathi ore mitambo gwikare hau tukuhegie tugutare ona tukuhe mwihoko ni tondu guku gwa Sway TV tukoragwo twi professional. Karibuni, karibuni, karibuni. Goko tita kuwa kumago. Kaune kamodo weto Felista age kia makeki. Ati oka muera? Ate? Eni Felista oka iwawe modo muamu kire wega fiyo makeki. Oka naegere rio ohu. Ate? Mwa! Veu Felista gwishire no amukira. Eni, ndio iyo. Leu goko gwa Sway TV tugire muthenya wa umuthi gutire gucoka na thutha kana guthiora mitambo tugikara hau tuthie imwe kwa imwe tugithikiriria rugano rwa mundu gwitwo Alex Jora abaye ni murutwo wa Murang'a University o haria ari o muciari wa ciana cia inyanya uria matigirwo ni aciari na nigetha atwire rugendo rou akoretwo akihurana naguo atia na ndakwira ni kanda ungirora uguo na wiigue yes ate wiigue Eni, etago Alex. Asante sana anagure uraiga goko titakuwa kumago tuko wengi tuko poa tuko waiting. Karibu mutigathi ore mitambo mitambo neno ya Sway TV urea turanyitanira na Alex Jora agituhe uhoro wa rugendo rwake ruria akoretwo e mwanafunzi kana e murutwo wa kuria gugwitwo Murang'a University na o hamwe agakorwo agitungata e ta muciari wa ciana ciao ciatigirwo ni aciari ake kana muciari wao na nigetha tukiigue kana ni undu tungihota na ithuĩ gukorwo tukihurana naguo kana no tukue ngoro na tugwikua ngoro ni ki angikorwo Alex ni eyumiriirie yes Alex ni ndirakuona wi thiini wa mitambo but the unfortunate thing mwena wakwa ndirona add button yaku gwiciria mwena ucio ungikorwo ni urona tumundu twiri uguo tucuthiriirie kindly press them na nigukorwo ngikuona mwena uyu ngi approve request yaku na ugukorwo wi ndani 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 ya studio zetu tukorwo tugitwarana uu wega ati mavio ndirona kai hingura maitho Alex kuhingura piyo ni ukumuona na Felista we ni urona tundunde dunde tuguo ungihota kubinya na wikore wi studio thiini aiko ni uratuona please twandikire hau na nigetha tukimenye ni nii itarake fevo mwena uyu wakwa wakwa gakuona ka button kau ka Alex kana ni ithuothe ungikorwo ni urona kadunde kau kaindre ni finyie uniambie yes kako kakoragwo mwena ucio akionania green tumundu twiri uguo we twina tumitwe twiho tunini turugamaniire aiko ni urakona menyithia Felista ni njetereire ani ni njetereire ana ni njetereire arda dejetere nara jira iko gakirigo kai kuragithia tia mwena we wa guest wito egwito Alex Jora atenie guko diretiraga mundu atangikura ni guikara twi miji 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 ate Eni, ugaikara wi sojo. Ya, ucio ni anuanga ri ni anjira iko sana. Ati no kubinya ugu. Binya ndani, ndani, ndani kabisa Alex na nigetha wikore wi guku studio. I honestly cannot see you as Alex. Kai guthiaga atia andu aitu. Kai guthiaga atia andu a Ngai. Maundu ta maya magoka mahana kiti uguo ati uyu ni Felista uranjira iko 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 tu sana
na vile tu mgoja haki ya Mungu. Huyu uwezi kosa kugoja haki na fork na spoon. Ukule tu story yake poa. Uwekere tu kwa meza vizuri. Hivi uirarue, uirarue, ujiulize. Can I make it? Ati no hote gotie na bere na muturire ige korone nie deho kerosia na shintu. No hote. No, hote kuhurana na madhoma kikode mshiyari wakoine kote. Ah, exactly, Alex, ye hau, nane da muadi. Ati ya inga, approve, Alex. Haraka iweze kanavi. Eh, Alex, makofi maku. Ati toiga toiki yate. Endo! Kukumure makofi kana tutige. Ah, Alex, dirayenda kuweza kira kogo idio. Irajira tu adding, adding, adding. Why? Yeah. Yes, connecting. They collect it when I go there in here. Dio yo, tebe in your studio. Muti tihore, Alex, ma coffee. Nigeza aki gie no, veri muena wa aki ado igai. Congratulations. Nere, ugutu kwa muera. Ate, ate ya. Dio yo, Alex. Tiu. Hecha kwa Mr. Alex Jora, dhini wa mitabu ya Sway TV. Ni muga ni ule umuthi kukoneto, muga ni wagete yo mundo, tere ilu uguo na huu managashi komeza igoro negeza, kinya kuku kwa Sway TV, tukoroto kiri ya story shi ya ki uguo naga sauce, nona? Karibu sana, Alex. Karibu, karibu. Alex, dhini wa mitabu, karibu. Gokihana atia? Huku kutile na heho. No, uko toko huwete gedhiurura, tukari goka, ego dhiri atia. Ego dhia gato endo wakai. No, nitu wagosha muno, kukoro watene. End of the day, ate, end of the tunnel, nikuwa genotheri. Na nitu wakuona wega, piyo. Karibu sana. Alex, ato ire no. Alex, ya siyale iru woku. Na kanani ya rato nita loud and clear nigeza kwa bere liye zafari. Karibu sana, Alex. I like the, your smile. Ah? Ate modu wa igaga? Ah, bas. Karibu sana, Alex. Ate yoneja rovi. Yay! Mwaga yocha. Reke gabe gozo vera wabe mbio ye studio. Omeni ni urono wa denyima. Ate makofi kiasi. Osio never insta kibe. Na hake maalitha aka horaro heroge hauro tugu gihiro ya imamuaki. Atene tuha muona mara horange mi. Oshio neferista. Adwa gai ne mwageni ya muno. Ne mungu etara ile kadeno uwa mami gno garu etago Alex Joran. Ate, kuna utire brada. Karibu mugeni. Wow, wow. Na hake maalitha aka iga wow. Ginyata kari yangu ikira ka saprano keho. Wow! Ate yoneja rombi. Ate ino ne ginyata nya. Gai, ena ginyata nya. Ate all the glory to be Jehovah God, to see Alex kwa mitambo. Yes, to ya Sway TV. Yeah. Ake ya nagure ya kaiga karibu Alex. Mungaro herura imago dhade. Muno. Ate ukasho foka fabo na maho uo, matune marosi, manugiwega. Ya, uneweda mwane, ate lilo mamake disa lilo, niko ndani, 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 kabisa. We muradhi mewe mukaribisha, karibu sana Alex. Towele Alex, neweo, ashiare iloko, wabereria hawodie teotu walidie mwubidire. SGR ni aga. Thank you so much, Madam Queen. Soviet TV. Karibu. Daigwa dake. Kama wakitu maadake hakuwe jeke ate. Joya maguro iguro. Ano ito wakitu nino kani ama. Turuwa ya gija moko eti kama maguro. Thank you muno. Karibu thank you. Dina. Much about. Wikala kukoro de haha. Yes. Kake nile la gainyo horosho. Amen. Leure, nye reto ya kwa ni Alex Jerry, mwagi waga shiriga, wagia. Mwadha ni makumegi fadini kano mpesa.
Mega fadine mode. Mpesa de kado. Okay. So dashariro itura ria Muranga hadu ha gwitwo kangi mamihute. Mhm. Na ga maudu makihanika tugikora tuti Muranga tu ikaraga na ikuru. Ah, na koreto twina thabari ditu muno tutana bagukinya ha thabari ditu no he handu yambite tahuthira mugithie na ikuru ne na ikuru na ku mwena uriku tondu ro wikoro he mundu wake nio ni gukuona guku aenda kwenda gukuhiriria gukuona makiria ni na ikuru ku angiuka ni twambe tukinya hau twire atiri ni na ikuru ku ri tucoke tumenye thabari ya gire kuhutha ikirituhira ha. Well done, thank you. Kuna ikuru hadu eta kugiri. Na jikaraga hakwe na iria ya Lake Elementaita. Na hali akiri magita wa Heaven's Gate. Niranjika? Na turadhiwega na hega, na turadhiwega. We hakuhe na kiri magia Elementaita. Na hakuhe na Heaven's Gate. Okoro diraki ura. Yes, Heaven's Gate. Uh-huh. How is Heaven's Gate? Uh-huh. Neho goyo nire niwe gato ikarage ho? Na noho dakio na deke gudho mere komenti hau he mudo ega no nyuage gatufia na ikuru gethie guito. Rinu wana no ando ne maje atiwe wako. Rinu maigwa he hadu gatufia mudo ageroga manyo. Rinu uteta aburo keti ukaiga we wako. No hakari tuhari uneto igua he hadu mudo ageroga manyo gatufia. Osio ne chabe kiwi itoa mwagwe ito ferista kibe. Karibu. Ne ure. Kerea, osio ni ewero kambo na niede mudo edete kuruga kogo no kede muru gira gatufia gatari shukari. Iyo na hali na aduma maraiga mobo kana ruege makinya ne magoka kagote bere ya kuri. No na no urage nara ata ehe. Moke fiyone dama alika. Asante. Ugo niko woke hana. Yes. Uma muranga tuwa dhile na tugithia hadu hau eta gode Kerementaita kana girigiri. Ne hari hadu kemadhiaga ayana hadu eta gonya machoma. Adu magira gira hau maka iguwa mundu kwa nyama. Wakari ya kula kura kwa macho. Wakati ugati ugithia kure ura. Okay. Nikole ya na hoto kete ugoti ya tene kuna egere liyo. Ehe. Asha. Nehu niwa uki hana na gaya kire omwega. Tuleo na dayo. Tuena family. Fi ito. After kuti drew a lot of pain. Kai ni atutogoretie igiambiriria na gathitori gakwa ne story here na gagai gwata igirira no gwikwa gai ni akwehe hinya kana itiguo goko dongirira goko ina maritha wina ferista wina ni wina na ndinge muno mwaguthikiriria mamarirwe hau gutire maithori mangioneka goko kwa Soy TV tukoragwo tuno Rikaragua no ne magego manene ti kwenda gwitu riu ugakikara wi mundu mucanja mugutie kurira guku ndugathenga cibu e umiririe so yamwe so mugaciarwo muriigana so twaciarirwo tuciaritwo gwitu turi andu turi ciana kenda na nie ndi wagatatu in my family na kirea tuashariru my dad ya kikuwa 1999 nikuwa daki nyagia miakena 1999 yes. Na hakuwa kirea kwa umushie kweta kwa ebu na kirea hakuwa tukiru tuti na wikaro kutuki igato no amu igata neka ajoe kana no amu igata no inewe gato kimeja karibu sana Monica Ben karibu sana Asha and the family yeah dad. Your mother very brutal, very harsh. But material are welcoming. Yes. So we shoka to Kumahu to get the Muranga. Korea mamu ashiare atweta womehu take agima. Na tuage diye ko gai no mwega. Tuikora my
my uncles and my aunts. Mm-hmm. Makioku arafu magege tuka takaribisha wega ni mweka wega ni woka arafu tuani na wiki anatutia nini wiki tainyo guo tutaika teto neo awashu mato karibisha pole sana ha. Na it was harsh because mato igatire kwa hake da shio tuko oh, no. Na kwasi ya mabila magege tuka gia ido yu shio the ginya mimea do mama mia mamu hadete kuu guashi marege igwa sio le mageti na agio tuko twita bage twita da keda sio tuko na didikana ga twetha bi tai twetha bi kirai torugagira ngima no na kauduko gati ya ginyo muthu ka ginyigiraga hakiri ngaigwa uru muno ngimenyaga ni family citu cia twikire maundu tamacio pole ni sana ayari ogetene Leo matu igata, toro matu igati ni kema thao, actually mao kilema kena mamu, isi wa bia, tulago tura stage yoro leo, nashia nashiaku. Nigiota wikana na mudu, nashia na njigo, kuna darate, na darate, hivya kilu takeu. Arafu, before that, my shoshu nake ni akwite, nigeza tu igato, my shoshu alikuwa mekupa. So, tulikuwa tukai kwenye shoshu alikuwa mejenga yake. So it was very bad that badala hata wangetugaribisha tukae na shosh hapo walienda wakatufukuza alafu kukosea zaidi walikuwa wanatufukuza twende kwenye hatujui na ilikuwa kitu chungu sana baka waleo my brothers wakijua hiyo story huwa wanalia huwa wanauliza kwa nini familia yetu wanaweza tufanya hivyo kwa nini sisi tulifanya aje na kido kimwe kida karagia ni uria kinidia maitu kadiria kifadhi ni kigege tako JM na maga ituwe ni yoko doctor maga kia kifadhi ni kewi ide tuwe kodile Nairofi oh no na tuwe kona Nairofi tika story kwa kati ya reke kato do ni kodo motoe mamu na shianani ge and my brother ure muni ni kwa gire tako Johnny dari kuo actually mwishi reke reti ya dari ginya shati you know ya reka udukoru wako igatidhiyo ka udukoru wako talikega I can feel you. Yeah, so but to working in Nairobi, to we were able to find our way out to to kiwa mamwa twiraga wega kwina family cia Naikuru. Arafu ro ati no tuthie kuu ni tota gutaika. Mhm. Ile twahoire lift tugithie Naikuru, we went to Nakuru. Na wakati tulienda Nakuru, mamwa wako anajua ni wapi tulikwisha pale inaitwa Kasarani. Mama alikuwa anajua kuna pali inaitwa Kasarani lakini hapo ni wapi tukasukishwa hapo alafu kuna aunti yangu ambaye ni sister mama age tukaribisha wega mno alafu atukaribisha kou wikana wiki mwe age tuira maisho alikuwa na shamba pali flani karibu na lake karibu sana Duncan Waweru nakutambua tokekana muno tondu wa kuringana ni twagikaribishwa no reke ngikwire hau niho ngoma eharirie gutunyarira makeria tondu after 5 days kuikara gwake nyatu ingatire onake oh my murikeda muishana keda ye tukiro to dikura shosho akite akiteka nyoba na hau kia dairia ile ai na kamugunda kanini wathie kou tutianinire mweri tutianinire na Dijua dina kiri ya hasira muno. I usually feel bad when I give out the experience because tuwa kuruka na korea tuwa dhire nigi after 1 month tuki igato akiedia mwoda uwedia mwoda kastori kwa kia igadakari ya todo actually you know mwana mama single akona watoto at that time we were 7 na hakuna pahali unaweza ka imagine tukiambia uko rwahoi wa kurara hena mtumio mmoja ukageria kadho itakuwa ina boimo kulino sio ya tuhira kiraro for few days alafu ndio ndio twali ikiri utukikari kwake nema so akiri ona family yake onake exactly tukiura ndio tukiambia ushera kwa kiraro kuhoya mawira ma kuri manigetha tuonege akuria twina mam na ndio twali you know ndio twali through a lot of oh dear, netoa ruzi
Mudo gwito Alex non etago mitabo na mitabo ne thiago guo e karehe thina tondu ithiyakitwo no moko ma andu kami understand but I believe he will be back very soon. Otherwise, umothe ndimuririkanio wega umothe twina muruto wa university egwitwo Murang'a University egwitwo Alex agituhe testimony kana uhoro wa rugendo rwake rwa kuma uciarwo gwake na gukinyeria umothe akoretwo muruto wa Murang'a University na no muciari wa ciana ciao inyanya muciari aciari ake makihuruka makimatiga no ndaigana nake gutiganiria ciana ciao akoretwo murugamu muno agakorwo akirugama maithenya riu ria aciari ake which is not very easy na ni murakire o kuigua karibu sana Alex mitambo yaku ni ya bakore pia no ni turako understand karibu sana ni kuri andeti kwega guo ndukamake ndukamake ona ni ugeretie muno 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 so autoria kukwiraga riu twathie kuria twathire ni tuthiete thabari nyingi muno sorry tondu wa guthi nyambe nyambe guthomere haha andu ni maraiga ndukamake guku ni ciendaini cia kuririra ni guku gwa Soy TV ni ciende cia kuririra koguo wiigwe munyite guoko no kerwo barikiwa na na andu ni mathiete magiguthikagiriria kuri marakionania emotions na for real he is a hero koguo ni uracelebrate guku gwa Soy TV na tugetekia guku nikuo maithori maku makuniarira karibu sana Alex ni wendere gutuhe rugendo rwaku so ngiria guku wega ni twagithire na tukiambia kuria thina riu uria wetagwo thina as a single lady na my mom ana ona umuthi njuga na ri korwe muoyo tondu mutumia ucio ma turago iria agerire ni getha aturere ni ona die dona mutumia to ucio maisha ine makwa to magu hari atuikaraga tuikaraga hau o hari atuikaraga umuthi uyu o rumu yo ciana citu cira ikaratha ici ni ho ni ho tuikaraga na mam na ni karumu kanini ka ka ni tuge ni 4x6 karumu kanini ta uria wini mwashi ni ano ne ogeto ni mara ni okita kujerera na riu to maga hau to gathi kilomita 25 kilometers ni getha tu share irio na it was a very hard time for us ni etigo gwodera kwira ni ni dade kiro ginya meidi de na de mudu munini muno gade ko meidi ni getha hote guteithia mam twina my other brothers young brothers acio makade kukureithia buri ni getha tuhote guteithia mam You are strong. Digo kuira pore, kuira you are strong. Thank you, Muno. Yes, you are thank strong. Thank you, Muno. Yes, you ni genagira ngai tondu ndandikirwo nginya ni nyandikitwo ni mathai kuriithia ngaheo magana matatu mweri na ndirarithia ngombe makwi magana mugwanja you know maundu ta macio na ndeto ĩyo ĩgakorwo yakoragwo ĩkĩngia hakiri muno ni kĩ ona ndoragia ngai kaĩ twarumire ũ ngera ngai rĩu rĩ tuonekanire nginya hĩndĩ nderĩte mami rĩu haha rĩ haha twaga otherwise rĩ teke twĩneane kwĩ ngai no mamu akĩaga gũkorwo na kĩrĩa ena ngoro nditũ agĩtwĩra one day one time ngai no arĩ ũka na nĩ twagĩthĩnĩkire nginya rĩmwe mamu akĩgĩa na ma-stress akĩgĩa na heart problems akĩgĩa na high blood pressure na tũmĩrimũ tũngĩ tũingĩ hau twamũthunguraga nĩ gwĩciria ũrĩa gũtũ feed na ũrĩa kũrĩha nyũmba karibu sana na o tugithiaga guo tondu ndikwenda ukinya handu tuike emotional ndikaraga ngiguthomagira aria maratufuata maratwira atia ni marakinya handu magai kwira Alex you are a hero magacoka magakinya handu magakwira it is well bro be strong yeah he is a hero ndio nafika huku team hape marafiki karibu sana sana Rusi Smith yes ugakirwo karibu sana ni mundu gwitwa Nagure ugacoka ugakirwo karibu sana ne ando ne marakunyita wega biu koguo ungikona comment icio igifurugwo ni kuga ando ne maranyitana nawe imwe kwa imwe Mr. Alex twendere karibu thank you muno gugaga nikio njiraga andu matikaniye gutemwihoko tondu
Nehari na mwihoko thutha wa muti gutemwo. Amen. Yothiaga rĩngĩ ũgathunduka na nĩkĩo ndĩ haha ũmũthĩ na nĩkĩo njugaga Ngai nĩ akumaga thĩna na nĩ agũkũma thĩna wa bamĩrĩ itũ. Amen. Tondũ rĩu ũngĩkorwo wĩ haha na nĩ ũranyona reke ngĩkiumĩria mbere. Yes. Thĩna nĩ umagwo na nginya bamĩrĩ cianyu no cikũma thĩna-inĩ o ta ũrĩa ndĩrahoya bamĩrĩ itũ yume thĩna-inĩ. Amen. Rĩu reke ngĩenderee ngĩkwĩre kũringana na ũrĩa tũrĩ yo yathire nĩ kuga atĩ mam athire nginya handũ athiaga nginya reke njuge haha na nĩ ndakaraga mũno ngiuga ũguo heana handũ hakinyĩre nginya akĩyendia nĩgetha one irio cia gũtũhe. Kairĩtu ka Wangigĩ karibu sana gũkũ nĩ Sway TV na nĩ harĩa tũrenderea na rũgano rwa Mr. Alex Njora ũrĩa wĩ mũrutwo wa yunivasĩtĩ ya Mũrang'a na hamwe agakorwo nĩwe mũciari ũrĩa ũtigĩirwo ciana inyanya e wa kenda atukanio nao yani magakorwo ciana kenda agakorwo nĩwe ũramahe gĩa kũrĩa akamahe gĩa kũnyua akamarũgamĩrĩra mwena wa rent na noho areyethera nginya school fees tũkorwo tũkĩigua rũgano rwake kuma magĩciarwo makinye handũ mũtũrĩre ũritũhe makaingatwo kũrĩa maciarĩtwo makinye handũ mũciari wa mũthuri akameherera magakorwo magĩgerera mathĩna maingĩ nake mamu wao agakorwo twakinye handũ atwĩra atĩ mamu wao nĩ akinyire handũ agĩtuĩka nĩ akũruta wĩra ũrĩa ũtagwetagwo mũno wa kwĩyendia na nĩgetha mahote kuona gĩa kũrĩa tũtikuga nĩ wĩra tũngĩtangatha mũno tondũ ti wĩra ũngĩkorwo ũgĩaka generations iria ciĩkuo no Alex ndaraigua thĩna kuga nĩma Ngai nĩ arutaga mũthĩni rũkũngũ-inĩ na akamwambararia akarĩanĩra na nene aratũhe mwĩhoko atĩ no kũrĩagĩra na no kũrĩtuka thayũ karibu sana Alex na no horerwo kwĩ Ngai matu-inĩ ne our viewers na makaiga yeah. He's a real strong guy magacoka agatwĩra hape marafiki tumewakilisha sana karibu sana rĩro magacoka kairĩtu gangĩ gakaiga thĩna ndũrĩ mĩri na nĩ andũ maragũbuata wega wega biũ na makaiga welcome sister Beatrice karibu sana Alex na wĩyũmĩrĩrie gũkũ tugire gwa Sway TV tũkoragwo na magego manene ũguo tũgĩikaraga ũguo wamona ũguo ũgasmile ndũkae kũgeria gũita maithori be strong Alex happy everything happens with a good reason be strong bro Chionerusi Smith Madhaboro akaiga Alex ina ndũrĩ mĩri brother be strong be strong be strong gũkũ tũtikũrĩra gũkũ tũgũikara tũhaganĩte tũcimairĩte tũkerana karibu sana be strong thank you mũno hĩndĩ ĩrĩa nguga maũndũ mamwe nĩ ngoragwo ndĩ na emotions tondũ ti wendo wa mũciari gwĩka maũndũ mamwe nĩgetha ciana ciake cikorwo cigĩ survive yes. Na ti wendo wa mũciari kuona ciana ciake cikĩrĩa thĩna kaũndũ kũu hiyo mamu huyu inanikasirisha sana juu imagine sasa ikifika ni pahali penye you just give yourself for to be used for you to get food ya watoto wako so ni ngumu sana huwa nakumbuka mam na ninamsalute penye amelala alale salama ni wagethirie ũguo na tukiongererwo twana twĩrĩ tũgĩkorwo rĩu twĩ 9 na wagĩkinya hau Ngai arakũheo ũgooci tũtiagĩire na kĩrĩa tũtiagĩire na gũkua ngoro twerire Ngai no wega maũndũ maya marahanĩka mũtũrĩre-inĩ witũ with a reason and with a purpose koguo ũrĩa wothe wĩ haha na nĩ agerire maũndũ mamwe maritũ amenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ Yesu wawera diga karibu sana Lilian Boshe naisa ajua ya kwamba kuna Mungu binguni anaona yenye mtu anapitia. Amen. Na atakuja kumtoa katika hayo mambo kwa wakati wake. Juu Mungu si mwanadamu. Amen. So nilikuwa ya kwamba yes. So sorry, nilikuwa nasema ya kwamba
tulipitia mengi, mama akafanya hivyo, akapata watoto wawili, akaendelea hivyo, na sasa akaanza kutushughulikia katika the same room tuko wa leo. Na tumepitia hizo mashida zote ginya kuona ile huko within sometimes niyo niko ni ejugaga ado magenyo na the university matigeciya ti very comfortable nie thiete thukuru na ngoroko ge struggle ginya kuhote ile nigetha at least make sure ni dathoma na ni dona at least ciana citu ni cikara wega ni ciana citu cigeikara wega igikorwo ngicokeria ngai ngatho maicaini makwa mothe tondu that is one thing I love my family so much. Na nikio gitumi gitumite kuro di na very hard working in school na di na die daga na kiria na kugukua kuro di thukuru no reke kushoke thutha hanini pige eto akiririrwo na thina muingi muno ginya hagi kinya handu dadikito wira wa kurithia and gikoro game mystery twa uru muno dahura gota ndarama cia kurino ni mutumira wa nyandikite no ngai akimurathimio tondu ona ahura di agikuire amen na ndede muwegege tebuli yake na da tebuli yake akidihia bia nyingi actually ni aheaga magana meri o mweri na da tebuli akidihia ngiri ithatu riu ngitara mieri ya yothe nguruta wira ucio wa kurithia nigetha at least ndeithie nyone kindu na ndehe mburi ngiuga panda ngiura ngithie thukuru 2006 niko dadire class dadire thukuru class number 3 hadu weta gukaria dus primary school hau niho dabeire githomo yakwa na gutire mundu amenyire na dathie nderire mwalimu ndukere mundu ndi thukuru nie ndirenda guthoma gifakeni ahana githomo giatu hau niho dabeire githomo class number 3 in 2006 na dathire thukuru dathiaga thukuru deke njuge tondu ni nderete githomo no na noni peke ya dathire mushi gethie thukuru na nenderete githomo muno kuona dathi dakora headmaster damwirinie ndenda githomo na ndienda maundu maingi na ndienda kumenyora guthoma no nie ndienda mundu ngithomithia and it was such a tough time a tough decision to make as a child don't end that twali ti mundu adwalire thukuru no nie deika congrats kuona thini rado yeah. So da na how dathia thukuru o week dathia thiko ithatu dathiaga Monday Wednesday na Friday where Tuesday na Thursday da koro gitwara mami iremaine twina hamwe na ciana iri nini cito tugathi gucaria irio kundu gweta guthugunui aria matoi thugunui ekuo ni iguru wa haria tuikaraga iguru eh na cecho wa thugunui turi onake guku mitamboine na etagwo Martha Boro kou no atutware ahingite maitho tugikoro tugitambura mundu gwitwo Beatrice Njoroge tugatambura mundu gwitwo Grace Njoroge na tugatambura mundu gwitwo Hilary Njeru ona Felista Kibena turamwone guku mitamboine na ona Riro ona Medimegi dekoreto ngimutambura muno andu aitu mumenye ona muikarete hau no turamuona ni turona Princess Leira turona Megi turona Kadogo Rusia Wawero Duiga Lucy Smith and Magare Hilary Njeru tuthiete uguo tukaona Martha Boro ona Ana Gure tukamwira mutigathi ure mitambo neno ya Soi TV haria turathikiriria rugano kana rugendo rwa our brother Alex Jora uria watigirwo ni aciari ake mari ciana kenda na agikorwo niwe watuika muciari wa ciana icio na ithenya-ini riu no arathoma ekuria University ya Murang'a. So karibu sana tuthikiriria rugendo rau rwake ni rwina ruo rwina kieha no thutha wa mau mothe kana gatagatiini wa mau mothe twethima twathukie haria tukinyite tukaigua ni ma tutimagereire mau okay ratia na watu ta motivated na watu ta inspired ona ni wagia na hope ya gukorwo rucio ni kwaga gukira umuthi. So karibuni sana Alex igwa we mushi gwirire guko ni gusmile utire kurira riki karibu sana. Thank you. So autoda kukiugaga ne twathiaga thugunui gucaria waru tugathi tukarima mafuti twathimagira mafuti na ndu mari oru muno tondu wathimagira ifuti ya 15 by 15 no arora ni 25 by 25 kinene na no mulirima nigetha muone waru marefe maya mama twaririe thiku cigana na alafu ora ikora mbaisho kukiuraga mugathi mukigwaga riu nie ndonaga muciari wakwa ngaigwa ta ingikua tondu mati yani alikuwa anateseka by the way ukweli wa mambo watu wenye wanaishi wamekuwa hapo karibu na
na Dogonoi wanajua my mom well. Alikuwa anateseka sana mm-hmm. kwa sababu ya vibarua ya chakula. It was like that. Mm-hmm. Na sasa nitoa gidiyo guo gigethoma na thena class 3 girekia class 8 in 2012 mm-hmm. na yugadigo temu ihoko. Yes. Na oni darika ke class 8 ndabye kwadikwa mawira makuri thio kawaido tore ndabitia fere. Mm-hmm. No gayagiuka mm-hmm. ni gidhi kisharia school. Etito, mm-hmm. na gidhie gehoa tome, mm-hmm. no gaya yuka headmaster wa dukuri ya dazo magira primary ya kijira utasoma mm-hmm. na niwari wa connect ulea guzoma mm-hmm. na ulea guona kanyamu gire hana kwa dukuru mm-hmm. na dazo mbimuno todu ginya kiria mauduma mwema ulea dao nagabia ni marito mm-hmm. toru mamu ni adhile maudu marito mwono nigeto nandi nyede na guzoma mm-hmm. kogo hema udu ya hema udu marito, mudo tagehana, mamwe makorogo, menaru wa muno koro ini. Kusia ni yuku ni understand, Catherine, yes. na everyone. But, neke gwere dage, thomire na zino shio, na gikirikia, na ginyita gredi jega muno, na bangana giraga ilu haa niwe peke yako. Yes. Hare mutumia na ni gumu appreciate haha, etawo madame, niwe watu mire gajo in university, toduwa jiraga, you should never worry about anything. Just pray to God na Mungu atakuja atafanya na utamaliza shule. Alikuwa ananiambia hivyo. Eh, tamoshokere na thauti utomurecognize rege. Atetago. Atetago Mrs. Kaime, Francesca. Gaya murathime hari ari Mrs. Kaime. Aha, tutina bere. Gaya murathime muno. Ocio ni watumire at least go na mwagaza wa kwenderea guthoma na nikio haha na ni ndigo kuhenia onokorwo ni ndira ndina thiri uiganona wa university no ndirendera na kuhoya na ni ndathire ngiaria ginya university ngigora ukihana ngimera ni ndingihota kuri complete mareke thome ngari ha badae nitogo kinya hau ndukaigwe na wasiwasi nitogo kinya hau tuguthi kinya gwa ikinya kinya gwa ikinya tukinye haria ngai ekwenda tukinye guku ni gwa Swahili TV turirikanie muthikiriria witu arete gikunda ikairia mae ate tumwire guku gwa Swahili TV nikuo tuheanaga motivation inspiration ona tugakuhe kindu gigwitwo hope tugakuhe mwihoko wa kumenya ati rucio ni gwakorwo gwikwega gukira umuthi na riu umuthi twina mundu gwitwo Alex Jora Orea ukoreto murto wa Muranga University at the same time nemo shiari he shiana shiomatigiro shiana keda shiana inyanya wa keda magakorome shiana ni my family shiana keda matigiro ni shiari yao na nui ukoreto responsible. Tutana kinya hawo ukinyete university na wareke high school tobe turugamire hau na wahotoka na grade njega na tukwire congratulations todo odo cio ti wa kawaida ugereire maruo mamothe ugereire na ugakinya handu ugatuika ati ni wahotoka na grade kuhota gukuona the kamweke ga kuingira university ti odo wa kawaida he handu tugugucokia thutha hanini utwirire with that bone ya family yanyu no mind gukorwo gitwira ciana icio kuma ringi maybe hari iguru wewe wa gatatu kuma hari goro rege guthie hari na bakenda utiganu ne between ya age igana ate yani thank you muno so dena my sister ore ni mugire our first born is a man aita go mwagi aikaraga kajia ndo ni kwa haso na ngikoro ni aranyona ngai amurathime tondu anapitia mingi sana na ni ngumu hata anasemaga kupata rent ya nyumba yenye anaishi ni ngumu. Mm-hmm. Kaya murathime. Mm-hmm. I have an older sister. Mm-hmm. Osho nae ahikite hadu. Mm-hmm. Woi, gai. Hadu tiyoru. Mm-hmm. Ahikite hadu. They believe in witchcraft. Mm-hmm. So much. Akenyariro ginyakiora kwa mudhuri wake. Mm-hmm. Tadu niyagi akwire. Actually my sister could have died. Mm-hmm. Tadu ashari ahikikikodo family omede tiyorogi muno. Mm-hmm. Mushari wa family kwa ki make sure utili mwana wake aratherema ona wahika kuudo githerema riu akiona kure ni agukira akihama riu aituika aikaraga na ciana citu icio ingikure akia na iku ena twana tutatu twiri tugituo na ithe na kure ikaraga ku aikita kando etago rukai Nairobi
Toi to get na the threat was a real cool, Nakagi, Kitanako, Luniko Tikarana Conakor, and they can get two care from three. Mm-hmm. Yeah. Okay. No, Totitigane. Sorry. Oh, last bonnie and America, last bonu, and you show Wakeda. Wakeda and Maca and Amiaketano. Oh no, aya. Alafu nemadomaga. Aru wa yamedu da wakto ni toigu aari eri mebere aku. Aasho mati domani ya doagi mauna wuku karu wakiri na sisto shi wa asho kire mushi ukorogo weyanda yu. Aya agini madomaga? Aya agiri, kiri madomaga, nemabere ili yego doma mamu watana kuwa. Tadu, leke kusho kezu da hani mbigwire. My mom, akule da gira university in 2017. On itani ni the semester one, hata kama sijamaliza one semester, yes. Alikufa in 2016 April. Nibo da koreto da joini, actually da koro gika, da kama mutihani, wa head of semester, a very new student. Nibo mamu wakwile. Oh no. Na kwile a very painful death, todo na dagitani maugire, Tino Moria quire, to do actually to a Sokirpom and Nicoro Guarogiro, or no quina Madina Mamuri, Nicoro Guarogiro, Caldo Caritomono. If I called it up, we go to go when I get a sheer, the sheet on a neuron, or get coro, get the Keredia, and okay, roll it up on to see haha. When a do Marai, the Wavega Fio, Maraiga, Osio Wago, Media, Wago, Nita Radio, get a Shukuru, a barricue, a sana. Ogakora haya kuda okay ni akuda gasha iyo tokero lagira nigeza akigena hinya wakwaria bobo shati akaiga nilisoma high school na kukamua maziwa 5 napereka Brookside Dairy by 5:30 na by 6 nilikuwa nimemaliza na niko kwa class that was how I went to school juu dad alikuwa job but alikuwa analipia bro mwenye todome yone waigo ituhe hinya mwenye alikuwa where alikuwa from 2 second term bro akamaliza shule na life went back to normal but from 3 kulikuwa February that was when kashetani kari niingia the rest is history. Oh no, okay, bobo shati karibu sana. Kwa testimony ni ole ukahaha ni ole tuhe na toiguwe toa kumereria, tokuwele motorele, doa kinyire modia toka shoka toko na madaboro wa yukwela it is well, jipe moyo, feristaga kwela jipe moyo, hugs are it is well, please can you use Kiswahili, oh varari mzembi, sawa sawa, we will do that sweetheart, tuta ongea hiyo ruwe ya taifa na ili tuweze kukosa kuwa frotisha. Karibu sana. So, netoigua last born ni miaka etano. Na no, lituwa kikira difference yo ya gukoro hena shia na keda kati ya area bere na noe wa miaka etano. Okay, tunasema last born wa hao watoto tisa wenye walizariwa pamoja na Arex akona miaka tano. So, hapo tu usijui kama hapo mmeelewa kwamba watoto wako shule ama hawako. Hiyo maswali tutaulizana hapo, mtaandika hapo. Kama hukusikia vizuri, tafadhali tuambie ili tuweze kuwa pamoja. Yes, studio, mnaomba mtumie lugha ya taifa na tukatii amri. Jane Anera, karibu sana. Na nadhani kufikia hapo tunaendelea vizuri na tunasikia kwamba Alex amepitia mashida. Na mimi ningeomba hivi, kuna watu wanakuja na kwenda na maybe wamesikiza story yako Alex. Would you mind to share your number hapo to pin in case mtu awe anataka kutupea support. Akupe support direct uweze kuendelesha yale mashida uko nayo. At least umesema kwamba uko university ujaweza kukamilisha school fees kuna hao watoto na pia utuambie kama hao wako huko nyuma bado huwa unatamani wasome. Hiyo utatuelezea tu hapa lakini tumefika hapo hivyo kwamba mahali life ilifika. Tutaendelea na juu umejua mahali umefikisha na watu bado wanaendelea kusikiza.
So kama huta mind tuambie kama huta mind tuandike namba yako hapo hivyo alafu tuendelee kunivarali anasema hivi za pare barari Zambi anasema it is well aki this reminds me well when I was in form 2 I dropped of school to work as a housemaid and I can come and I came back to terminate my education. My stepdad never supported me. Oh, sorry for that. But I'm grateful. I'm grateful. I'm breadwinner of them and strong. And I performed well. Now I'm doing business management from my savings. Glory be to God, Varadi, and be strong, Zambi. I know that today will not be the same tomorrow. There's God in heaven. It is well, sweetie. That's Martha Mboro. And then Jane Anera saying it is well. So, Alex, would you prefer kuongea Kiswahili ndio kila mtu asikie akiwa ndani ama unaonaje? Ni sawa kabisa, nitaongea Kiswahili. Haina shida. At least hiyo party ya kwanza mwenye hataelewa Kiswahili atarudia sababu tutasave hii video hapa na tumeshare kabisa. Mwenye hata elewa Kiswahili atarudi pale mbele mahali tulianza Kikuyu. Lakini wa Kizungu tutamtranslatea. So tutaingia sasa kwa version ya Kiswahili. Alex jipe moyo, God is with you. That's Beatrice Njoroge. Martha Mboro anasema there is God in heaven who never change. Asanteni sana. Bado tunaendelea kuwatambua. Naona tuko na Martha Mboro, tuko na Grace Njoki, tuko na Kadogo Rusia, tuko na Vara Dinzembi. Princess Reira, Alex Njora uko hapo ndani, Beatrice Njoroge, na kabisa tunawa salute huku kwa mitambo yetu ya Sway TV. Nikiwarudisha pale nyuma ni kwamba leo ni siku ya kupatiana motivation, inspiration na hope kupitia Sway TV tukiwa na guest wetu ama mgeni wetu wa heshima ambaye ni Alex Njora. Alex amekuwa mwanafunzi kule na ako hata saa hizi katika university ama chuo kikuu cha Murang'a na pia ni yeye mzazi wa watoto wao ambao waliwachwa na wazazi wao. Mtoto wa last born ni 5 years. So ukiangalia between the first born to watoto wa miaka nini watoto 9 wote ukiangalia last born ni 9 ni 5 years you can see the difference. Ni watoto bado wa shuleni ama wanafaa kuwa shuleni. Lakini Alex ndiye breadwinner. So ataendelea kutupatia kuhusu yani historia kuhusu safari yake na tutaweza kujua zaidi. Tutamtia moyo, tutamuongelesha na mimi nilikuwa nimesuggest hivi. Sijui kama supporters wetu ama viewers wetu nitaonaje. Kwa sababu at least tumepata 98% of Jora's journey. Tunasikia bado, he's strong, yes, but he need our support. Should he share his contact hapa, kunarusha hata kama ni shilingi 5, kunarusha hata kama ni 10, utabarikiwa. Ukiguza hao watoto, na ni watoto yatima, kuna reward yako imewekwa binguni, kwa sababu utakuwa umeguza roho ya hati ya Mungu, ama roho ya Mungu. So, Njora, if you don't mind kushare contact zako hapa, tutaiandika, ili tuweze kuipin. We don't know. Sway the blessed place, and we hope you get blessings from here. So, viewers wetu, mtatuandikia hapo. Mkiona tuiweke na vile mnaona, hiyo ni maoni yangu ya studio. Na pesa sitaki zikuja kwa studio, ziende Njora, Alex Njora mwenyewe, atajipanga kama amekuwa trustworthy kwa hiyo familia yao. Who are we not to trust him? Tujue, atasoma, atashikilia familia yao, and glory and honor will be to God. So, kama hutafiri ene pingamizi, tupe namba yako ili tuweze kuipini hapo. Tukiendeleaga na hiyo jana.
Asante sana. Asante sana, Madam Catherine, yes. And Suwit TV. Pia tena nitasema ya kwamba Mungu awabariki na waonekanie. Amen. So, namba yangu ni 0790. Martha, tuandikie hiyo namba ya Alex, please. 0790. Yes, Beatrice Njoroge anasema, you are blessed, tupe namba. Perisa Kibe, you make sure to be home, we visit family of Alex. Huyo ni Martha. Ferista anasema yes, atupe namba. Apin namba yake angalau tumpe support. Good. Martha Mboro, amen dear. So, tunaenda vizuri. Najua, yes, Anu Wangari anasema, please share your contact. There is God in heaven. There is God in heaven and mambo yatafanyika. So, Martha Mboro, utatuandikia hiyo contact ya Alex hapo. Ili tuweze kuipin. Nami niendelee kutambua watu wetu ambao wako kwa mtandao. Naona tuko na Ana Ngure, tuko na Ferista Kibe, tuko na Martha Mboro, tuko na Vara Linzembi, tuko na Princess Reira, tuko na Anne Wangare, tuko na Grace Njoki, Alex Njora bado uko ndani ya mitambo tu kutambua, tuko na Kadogo Rusia na tunasema Mungu azidi kuwabariki kwa kuwa familia kubwa ya Sway TV. So, yes, Barad anasema number please. Martha umeweza, okay. Kama hajaweza kuiandika, nitaiandika 07 90 0790 28 29 2 9 7 7 7 7 acha nirudie tena 0790 2 8 2 9 7 7. Yeah, italeta jina Alex Njeri. Alex Njeri. So Alex. Yes. Yeah, I love me type in. Yes, namba nimeipin hapo. Kwa hivyo tutaendelea na jani ya Alex. Na tuamini kwamba Mungu alimtuma huku kwa sababu mimi personally ukweli wa Mungu sijui Alex. Sway TV hatujui Alex. Na ndiyo maana unaona tukiuliza maswali from zero to the last digit. Ndiyo tuweze kujua safari ya Alex. Unajua hii dunia ni yetu sisi wote. Na tunaweza ishi vizuri tukishikana pamoja na tukiongea. Speaking up is very best thing. So ndio maana tukapatia Alex nafasi akuja atu motivate, atu inspire, atupe hope. Na tukisikia historia yake as human being ambao Mungu atatumia, tutambariki nasi tutabarikiwa kwa njia nyingine yenye hatujui, ni kwa sababu kesho ni ya Mungu. Sio kupenda kwa Alex na watoto wao kuachwa na wazazi. Sio kupenda kwao kupitia magumu ya walio yapitia. Lakini Alex akasimama as a strong man of God. Akasema hataenda kutembea tembea. Atasimama na familia yao na ndio leo hii anaweza kutupea testimony after those all tests. Na tunaamini one day tutamhosti hapa akituambia Mungu amemtendea. So tunaendelea kuwatambua, tunaona kuna Churchill. Churchill who? Kuna mtu anaitwa Churchill. Karibu sana. So tunaendelea kuwatambua na najua tutashikana. Kuna mwenye anasema let's join hands together and support Alex and his family. Karibuni sana. So Alex, endelea kutupea historia yako ili tuweze kushikana pamoja, na Mungu wa mbinguni aendelee kukupea nguvu na kukubariki. I know this family is big.
na tutakushikilia, tutakupea nguvu, tutakupea mabega zetu uweze kuwekelea machozi yako yote hapo, uendelee kufocus ahead ukiwa strong. Karibu sana Alex. Thank you so much. Asante sana na shukuru Mungu. So kama venye nilikuwa nimesema, my mama alikufa na kifo cha mama baka wa leo akijai kuni ajai sijai itikia alikufa, by the way. Juu alikufa kifo mbaya. Sijai amini kwa macho yangu alikufa. Juu ilikuwa kichungu sana. Nakumbuka nilikuwa nafanya exam ya editor, ed semester. Alafu ke, wiki mzima niko shule na wiki mzima mama ako mochari. Kwa hivyo nilienda tu kuzika mama. Nilienda tu kumzika kwa moja. Na mpaka wa leo sijai amini alikufa. Juu ukweli wa mambo inakuwa inani hurt, huwa inanisumbua roho sana. Juu si kawaida. Ni miaka ngapi? Na sorry Alex, ni miaka ngapi tangu apumzike? Since 2017, sasa this is the fifth year. If I'm not wrong, should be the fifth year, fourth year. Tangu akufe 2017 to 2021 is around 5 years, yes. My younger brother alikuwa tu mdogo kabisa, hata hakuwa na notice whatever was happening. Hata mpaka wa leo anataka my sister mom. You had whatever happened. Ruth Wairimu, karibu sana. Naendelea kuwatambua tukiendaga kwa sababu ni vizuri ku recognize wale watu tuko nao katika studio. Karibuni sana. Yes, Alex. So mdogo wetu hapo anajua actually hata si, kalikuwa kadogo hata ungekauliza kunaendelea nini hata kakuwa kanaongea obvious kwa mdogo tu. So akakufa na nilienda tu mazishi ya mom. Sikumuona hata akiwa kwa mochari, by the way. It was very painful. Nilikuwa shule. So kenye kidini kinanishtuaga na baka wa leo huwa naomba Mungu kitimie. Ni wakati mama alikufa, bado tulienda kwa my aunt kumuomba tu msaada, naweza kaa tu kwake now that hatuna wazazi. Alafu what came after, tulijipata nje. So ilikuwa mbaya sana, lakini kuongea ukweli ndani ya roho yangu bado nawapenda hao wenye walitufanyia mambo haya yote mabaya. Niliambia Mungu nisiweke kwa roho, hata kama ni ngumu sana bado nawapenda, na ninaambia Mungu bado waendelee kuwakumbuka juu enyewe walitufanyia mabaya, lakini sisi ni binadamu, lazima tusamehe na tuambie Mungu awatende. Hata kama uko hapa na ulitendewa mambo mabaya na familia yako, hawakukusaidia, wasamehe tu na uambie Mungu akutende mema juu Mungu ndio mwenye kila kitu. So acha niseme wakati nilijoin university. Hapo ndipo huwa inanifurahisha. Watoto wetu wanaamini ya kwamba ukiwa university uko na pesa. Na kutoka siku hiyo, na unajua tulikuwa tumejaribu mpaka kuuliza majobs za manual work. Mi huwa nasema, na watu wenye wameona kwa YouTube, niliyepost video, nilikuwa nimeenda na watoto wetu kulima shamba ili tupate chakula. Tulienda tukalima, tukapanda shamba mzima na watoto wetu wote, tukipiga kelele na kuimba nyimbo ili tupate something small. Na huwa nawaambia, that's how God will bless us. Yes. Na kuna watu wanakusupport Alex kidogo, kuna watu wanakusupport wanasema ni kweli wasamehe, huyo ni Ruth Wairimu. Na mwingine hapa anaitwa Ferista anasema ni kweli wasamehe na pole kwa hayo yote uliyoyapitia, huyo ni Grace Njoki. Yes, Ferista anasema one day watakusalimia kwa heshima. Yes. Amen. Kuna neguo mohere, yani ni kusema ni kweli kabisa wapatie msamaha na nashukuru. Na kuna mwingine anauliza wa kwani ni waenda wazimu? Yes, so tunaendelea kusikiza hiyo story ama jani ya Alex na watoto wao ama na familia yao. Sasa tumesikia ya kwamba wazazi wamepumzika wote wawili. Tuendelee tu kusikiza zaidi Alex. Asante. So kama venye nilikuwa tunasema na, ni kwamba kwanza nipee mtu moyo mwenye ako hapa na akona anasikia kabisa like hajawahi kuwa supported by the family, even the relatives, nimwambie ya kwamba wakati anaweka mawazo yake kwa Mungu, akiweka mawazo yake kwa Mungu na aombe, hakuna kitu Mungu hawezi fanya.
Kabisa. Kwa hivyo hata mimi baka waliokuwa naamini siku moja itakayo kuja, mambo yatabadilika. Sasa nilikuwa nasema ya kwamba watu wetu wanajuaga ya kwamba nikiwa university niko na pesa. Kidogo kuna hawajawahi jua how kidogo Aret. Kuna mtazamaji mmoja ameniambia nikuulize kama umepokea pesa ametuma. Kuna mmoja ametuma anasema nikuulize kama umezipokea. Ni ngumu nikisubua hii kwa hii simu italeta shida. Inajua sile si very si ile smart sana. Itaangalia and I will confirm. Please, yeah. Utakupea time and then later uta confirm ndio juu ananiuliza kama umepokea na juu si, ninataka ku clarify kwamba mimi sina hiyo namba upande huu wa studio iko na Alex. So Alex ndiye ataweza kutuambia kama anapokea na hivi tuweze hata kuwatambua wenye wanaendelea kukushikilia. Tutakupea time utaandika mahali and we will appreciate them. We salute you guys na Mungu aendelee kuwabariki sana kwa kusimama na Aret. Okay, Aret, tuendelee. Na kabla tuendelee, kuna message hapa imetumwa na na mtu anaitwa nimeiona hapa, zinaenda kuenda. Kuna mtu anaitwa Princess Reira, amesema Aret, wewe ni hero wa Mungu. Mungu akubariki na akulinde kwa vile umesimama na wana wenu. Niliona haikuwa rahisi ila Mungu ni mwema wakati wote. Mahali mpo sasa sio kwenye mlikuwa awali. Kwa hivyo usife moyo. Usife mtu wamtumainiao Mungu, ushindi upo upande wao. Wow, asante sana kwa hiyo text, ni ya maana sana. Tunashukuru sana. So kuna Ferisa amesema sure, our God is faithful. Utakuwa na smartphone, no worries. So watu wanaendelea kukuelewa na ninajua Mungu wa neema atakuchukia na utasimama imara Aret. So tunaendelea vizuri na Mungu atakuonekana. Okay, Bobo Shanti anasema Mungu akuonekanie sweetie, utaenda mbali na Mungu akuongoze. Amen, amen, amen. Asanteni. Huo ujumbe unaona ukiandika hapo ni wa maana sana kwa Aret wakati huu, na anasikia kweli hajiongeleshi. Unaona hakuna kitu ya maana sana kama kuongea na unafeel kuna watu wanasikiza chenye unasema Aret. So kuna Winnie Mwash anasema tuned. Karibu sana Winnie, leo tuko hapa kwa Swahili TV tukimkaribisha mgeni wetu ambaye ni Aret Jora ambaye anasoma katika shule kikuu cha Murang'a University na amekuwa mzazi wa watoto wao 9 akiwa mmoja wao, yani wote ni 8 alafu yeye ni 9. Na mtoto wao Rustborn ni 5 years. So amekuwa ni yeye baba ni yeye mama kwa sababu wazazi walipumzika na at the same time anajilipia school fees, analipa rent ya nyumba na hajafa moyo. Na akija hapa nataka niwe specific. Aret hakuwa anakuja kuomba msamaha nini msaada. Lakini ni vile tu mimi nimeguzwa kama mtu mwingine. Nikaguzwa tu nikafiri I think we need to pin his number. Sina hata hiyo namba yake, ndio maana mkasikia nikiomba if it's okay we pin it here, tumsaidie. Kwa sababu mimi kama mzazi nimefeel, nikajiuliza what if my boys will go through this nikiwa siuko tena huu ulimwengu wa Mungu. So I felt Alex, na ndio maana nikawaomba mna support to pin namba yake, wa shilingi 5 wa shilingi 10 tusimamie yeye kwa jambo fulani tuone mahali atasonga mbele. So he is a hero, mmesema he is man of God kwa sababu hiyo kazi sio kazi rahisi. Ai angekuwa anasire huku nje, unaona ni jamaa amependeza sana, ni jamaa amebarikiwa, ni jamaa cute, lakini akaona hayo yote hayatoshi na hayatoshani na my siblings, akasimama hiyo gap ya mzazi, akasimama hiyo gap ya mama, akasimama gap ya baba, na akasimama gap ya firstborn. Sababu ni yeye ni thirdborn, but wenye wako mbele yake hawezi, akasimama imara. So, to appreciate him,
tu muangalie tu tafadhalini. So share. Hata kama hutatoa, kuna mwingine ako nayo na hapo amepata story kama hii. So ukishare utakuwa umemguza Alex. Karibuni sana na nashukuru. Alex, tuendelee. Nime witness maisha yao. Asante sana. Kuna mtu hapa anasema anaitwa nani? Nataka hizi comments sitaki kuziassume Alex. Winnie Mwashmwash anasema nime witness maisha yao. Nilienda kwao kujionea, lakini nikashukuru Mungu zinakuja kukuja poleni. Imeenda wapi? Okay, nimekashukuru Mungu. Ngoja, nikashukuru Mungu hiyo familia iko na shida na wako faithful sana kuogopa Mungu na kuishi kwa furaha. That's great. Kama kuna mtu mpaka amewitness, ameenda huko akajionea, we thank God. Alex, Mungu atakubariki zaidi. Na hiyo pia kuongea kutoa yaliyo moyoni na kuongea na watu, it's a process of healing. So Sway TV hautatoka vile ulikuja. We are brothers and sisters and we will support you. So asante sana. Yeah, okay, kuna so sema kene kiheo kia gai amuhete, si wengi wanaweza. Sisi tunaendelea kukusomea komenti zako, ndio hiyo ndio hivyo ndivyo tunaweza tu kukuongelesha kwa sababu hatuwezi kuhaga. Hata tukikwambia na hatutakufikia, lakini tukikuongelesha hapo utasikia uko sawa. So weta kuwekitora na nikuwega. So kiyo ni kiheo gaya muhete, sio wengi wako na wako kaa yeye. So Alex, we appreciate you. Tuendelee na mahali tumefikisha ili tuendelee kujua zaidi na kuwa motivated, inspired na tuwe na hope ya kesho. Asante. Thank you. So nasaka ni kwanza ni shukuru Anne Nyamunya. Mm-hmm. Anne Nyamuna, nime receive something good from you. May God bless you so much. Amen. Na kuongeza mingi sana. Amen. So nilikuwa nasema sasa venye huwa huambia watoto wetu, tukipata kibarua hata kama ni ya kulima, tuende tulime. Tukipata kibarua hata kama ni ya kufua nguo, tuende tufue. Kwani iko nini? Ili tupate, at least, tujiweke busy, tuache kufikiria mawazo mingi. Juu wakati mwingine huwa naona my brothers wanakaa, wanaanza kulia. Juu, obviously, si normal, kupoteza mzazi na hivyo tu. Sure. It wasn't normal. Wacha nikuambie Madam Catherine na wengine, tulikuwa tumependa mama yetu sana. Tulikuwa tunajua Kenya ilipitia. Tulikuwa tunajua wakati mmoja Mungu akitujalia tupate hata kama ni masomo tutamsaidia in future. That was my plan actually. Anne Nyamunya ni huyo Anwangare. Anwangare, Mungu akubariki na kuongezee mingi. Tunashukuru sana kwa vile umesupport Alex. Zirudi mingi. Anaye Martha anasema, please guys, share as many places as possible. Karibuni sana. Tuendelea. So, nilikuwa nasema ya kwamba, so ni huwa nawaambia hivyo. Hata nilikuwa nyumbani nawaambiaga, tufanya kibarua yote ile. Tusikae tu dee. Na Mungu amekuwa mwaminifu. Tukienda tupate kibarua, tukifanya wote, Kenya tunapata, tunakula pamoja. Ndio family huishi hivyo. Alafu kitu nyingine, sasa nilikuwa nasema, wanafikiri mtu akiwa university, ako na pesa. Na mimi huwa nawaambia ukweli wa mambo. University is a struggle. Sure. Is a struggle. Kuna wakati mwingine, ni ukweli, pengine nimelipa nyumba, sina chakula, na bado unasikia ninapigiwa simu. Sister yangu anaitwa Mary, mdogo. Ananipigia simu, ananiambia, haki tutumia hata 20 bob ya kusiaga unga. Na hata wewe mwanya, una hata shilingi. Unashaka utafanya nini? Lakini huwa wananiambiaga mtu mwenye kwa university, ako na pesa. Naambia Mungu, wacha ikuwe hivyo. Wacha nipate hizo pesa zenye wanasema niko nazo, niweze kuwasaidia. Ziko, Alex, ziko. Yeah, huwa na believe one day one time kuna siku itakucha na Mungu atatuondolea shida zote zenye tunapitiaga.
baka ilifika wakati nikaambia my family sasa hii nyumba yenye tunaishi hiyo room tutaifanya madhabahu. Na tukaifanya madhabahu. Kwa tunaomba, tunaimba, tunahubiri juu tunahitaji Mungu. Amen. Tunahitaji Mungu. Kabisa. Na wacha nikuambie, ukipee Mungu kikao chako kama ni madhabahu yake, hiyo madhabahu huwa anaibariki. Amen. Juu kupitia kupea nyumba hiyo room yetu madhabahu, Winnie Wash alikuja, Mambitris walikuja, na wakaona venye tunaishi ukweli. I am not exaggerating this. That's great. Na, bada nilikuwa naibika kwa karibisha. Juu si pahali mazuri vile, kwa kuwa na wageni. But nikaambia Mungu, yeye ndiye anatujua kwa kila hali, na anajua kwa nini tunapitia haya mambo yote. Kwa hivyo, nataka kusema ya kwamba, mimi, wanasemaga mimi ndio kila kitu. Na wacha nikuambie hiyo nyumba wanaishi huwa najitolea juu chini, hata kama nikukopa pesa nalipa rent. Obvious siwezi taka kuona tukifungiwa nyumba na mimi niko shule, wataenda wapi? Hata kuna wakati mwingine landlord alienda kwa mlango na kufuri awafungie nyumba. Sasa hiyo kitu ndio inaniuma sana, ikabidi baka nifunge. Niambie Mungu, tunataka pad yetu sasa. Tunataka our own land. Juu alikuja akawaambia watoke, anafunga nyumba. Simple and clear. Na niko shule. Na ni during COVID-19. Kwa hivyo ilikuwa ngumu na nimehua na huzunika tukikosa hata rent. Huwa na huzunika juu nasema hata sasa tunaishi aje hii dunia. Unajua una lose hope wakati mwingine. Ni kupenda ni ile hali iko. Na unajua huyu landlord anajua story yetu yote. Kwa hivyo ni mzuri hata tulikuwa tunaomba atuelewe. Hata tukeka kwa hiyo nyumba yake tutalipa tu, Mungu atatubariki one day one time. Lakini watu wengine wanakuwa na roho ngumu. Hawaelewi, sidio? Yes, watu hawaelewa. Mungu si mwanadamu. Kabisa. Mungu si mwanadamu. Kabisa. Kuna watu naomba na wabarikiwe sana. Juu kuna watu after akina Winnie Mwesho wamekuja kunivisit. Kuna watu wamekuwa wakitolea kutulipia nyumba na hiyo kitu imeniguza roho sana. At least saizi watoto wafungiwi nyumba. Kuna watu wanasemaga wanashtuka tu na wanaona mtu amekutumia pesa ya rent. Hapo hapo. Good be to God. Kupitia kwa yeah. Wabarikiwe sana Beatrice na Mwesh. Yes, Beatrice, kwanza Mungu ambariki sana. Juu walikuja wakakua baraka kwetu. Na ndio walitufanya baka tuende kwa mlima kuomba. Juu tulienda kwa mlima na familia yangu. Tukaambia Mungu ni asante. Juu tunaomba atufanyie mambo ya ajabu. Tunaomba shamba, tunaomba nyumba. Ili wenye wanatudharau waone anyewe wanaweza tenda. Na sasa, hiyo ndio imekuwa hali ya maisha yangu. Na kila wakati nataka kuona familia yangu ikitoseka, ahadhali nikope pesa walipe nyumba. I don't mind kuitisho deni kama familia yangu iko na pali pakuka. I don't mind kuitisho deni kama familia yangu imekula. Juu, obvious mama kufa, it wasn't her will to die. It was actually an unexpected death. It was an unexpected death. Wanasema, yeah, kwa huwa na I have to work very hard. Wakati mwingine hata shule huku huwa nafanya kazi za mahoteli ili ni kwanza, kuna wakati nilifanya kazi ya mahoteli hapa nikateseka sana. All because napenda familia yangu. That's great. May God bless you. Hata naona watu wanasema may Jehovah God intervene with your situation, Alex. Unimalda. Wanasema in fact you have a vision, you have wisdom. Ukirete arumiage hao ni our viewers. Kuna mwingine asema your story goja uniruhusu zinapanda kupanda. Your story is somehow related with mine. I feel you bro. Ne korega imatuine huyo ni Ann Wangare, na I'm happy Ann, hata juu ninajua story yako. Umekuwa mmoja, number one, to support Alex. That's very great thing. Hiyo ni kutap the blessing. Beatrice Njoroge anasema, Mungu ni mwema. He will intervene in a big way. Amen, amen. So, najua, huku utatoka vile ulivyokuja. At least you are getting you are getting embraced by the community. Maybe kuna watu wange kujudge harshly, wakwambia unge speak up, but I am happy Sway TV family, they are strong, they are embracing you and telling you, Alex, go, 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 go.
you will make it with your family. Alex, you are so strong. Hey, wacha nisome hii. Alex, you are so strong. I like your courage. Oh, who you need, Ruth Wairimu Hichane. Thank you so much, Ruth. Ati Mungu ni mwema. He will intervene. Okay, thank you. So, nashukuru, I'm really humbled. I'm really, really humbled. Wana. This is my first show kufanya a very touching story kama hii. Na ninaona people are embracing you, Alex. You are a hero. Thank you. You are a hero. And this is your, this is not your end, but the beginning of God. Your life will never be the same again. Be strong and forge ahead. It's good to speak out. Thank you. It's so much touching and nakuta mahali najikuta niko emotional, but nakuwa strong kwa sababu lazima niwe strong kwa hii team Sway TV. Huko neku huko kiroda ginya geka hona. How do I hear you? I'm on a ferista. Kabisa. So, Alex, tunaendelea na tutaendelea hadi tufike kikomo cha hii jani yako tukiwa strong. Tuendelea, Alex. Thank you so much. Na first of all, niseme asante sana kwa Felista Kibe. She has blessed me and I am so grateful to God. Amen. Mungu amuonekane hata nyingi zaidi. I'm humbled. Ana Gure anakuambia, true speaking, wacha turudi hapo hivyo. At the true speaking is good. Ata for hearing of your heart. I feel yani touched na hizo comments. Una feel touched, you know? I'm so much happy. I'm so much humbled. Ate kadhi, inyokia waya. Sijakanyaga. Niko inadi kama imara kama Sway TV. So huku kwa wale wageni tunasema ni Sway TV ambapo tunasikiza jani ya Alex Njora. Ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Murang'a University, ama university ndio chuo kikuu. Okay, anasoma chuo kikuu cha Murang'a. Ni mzazi wa watoto wanane akiwa watisa. So ni mzazi wa familia yote ya watoto tisa. Na how watoto last born in 5 years. So you can see the struggles this gentleman, this cute blessed gentleman is undergoing. Akona fee balance ya university, akona rent analipa, akona food ananunua, akona mavazi ananunua. Ukiwa na serious tafadhali, ukuwe na nguo hautumii, Njora hachagui. Please let's be a blessing to this gentleman. Ukiwa na shilingi zako tano, ukiwa na kumi, ukiwa na maelfu, namba ya Njora imepiniwa tu hapa chini. Unaangalia tu imeandikwa Alex Njeri, utakuwa umemsaidia. Na wale wote mmeguzwa na mkarusha chenye mmerusha, Mungu wa mbinguni asikawai wapita. Awabariki tena na tena. Tuendelee, Alex. Asante sana. Mungu awabariki. Imagine ninasoma hizi comment na najawa tu na furaha kwa mwili, yes, na kwa roho yangu. Nasema enyewe Mungu ni mkuu. Na nimekuja hapa kuambia mtu ya kwamba kuna Mungu binguni. Amen. Na yote yanawezekana kwa uwezo wa Mungu. Na wakati wa Mungu ukifika, najua wakati wake ndio the best. God's time is the best. Na ukifika noga umedia. Na lazima nitatokelezea. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo watoto wetu wananiitaga mimi ndio boss wa nyumba. Juu obvious wajawajua how much I struggle, na wananiambiaga anytime tukikoba kitu natupeaga. Yeah. Kwa hivyo inakuwa tu hivyo. Lakini hata wao nawashukuru wakipata kibarua kidogo kama ni ya kulima wanalima tu. Bora tu wanapata chakula pia. You know? Yeah. God has been faithful. Sasa venye iko ni kwa kuna watatu wako shule. Huyo mtoto mdogo ako grade 2. Wawili walikuwa medrop after mamu amekufa, wakakuwa so much affected, wakadrop. Walikuwa high school, wakadrop, wakati walidrop, nikakosa otherwise. Mimi nikamwambia sitawezana, juu hii maisha ni ngumu na kuomba msaada hatupati.
Kawambia mimi, misi na otherwise, wacha mimi ningangane, nitawatafutia chakula, nikimaliza shule, mutarudi. Nilikuwa nimewaahidi hivyo. Nikimaliza university, nipate kazi, nilazima mutarudi. Because nilikuwa nataka pia nao wasome. Na wakati juzi, wakati tumetoka maombi milimani, wakaniambia wanataka kusoma. Na nikaenda kwa shule nyingi karibu sana, inaitwa Kariadusi Secondary School. Nilisoma Kariadusi Primary School, so kuna Kariadusi Secondary School. Na nikarudi pale, na nikaongea na principal, na nilikuwa na madam mmoja ako kwa kijiji yetu ni mgeni, lakini huwa anakuja kututembelea sana, tukaenda na yeye, nikaongea na principal, akaniambia kama wanataka kusoma, wakuja wasome, wasimaidi kulipa school fees, mutakuwa mkilipa pole pole. Nikaambia Mungu akubarikiwe sana na uinuliwe. Amen. Sasa hao boys wetu wawili, our second last born na our third last born, wako form 1 size, wamerudi form 1, walikuwa form 1. See you same, you just see twin, ni venye walichelewa kuingia shule. Mashida tafuzwa. So wako shule size, hata wao wanapitia mingi juu lazima wapate uniform, chakula, lazima wapate viatu, hata vitabu na whatever, lazima, but huwa nawa encourage, wasiwahi give up, whatever is there, God is going to give them, and he will provide for that for us. Amen. In any time. Haja tu ni kumgoja. His time is there and you will feel it. Yes. Kwa hivyo na mtoto bado wa sister yangu ako form 3 na nashukuru Mungu juu ameendelea mzuri, hata kama ako na deni kwa shule, we don't mind. Bora tu wakisoma tutalipa hizo deni. Na najua Mungu ataleta pesa very soon. Mimi niko na a lot of hope. Na Ares, ningependa kukuuliza hivi. Umetoka na county. Yeah. Does the government get responsible kushughulikia watoto mayatima? Kuna usaidizi wowote ushawahi pokea ama ni kuambiriwa na government? Sababu I think there is those kids orphans. Ushawahi visit kwa hao watu ama kuna mwenye shawahi kupromise kwamba atakushika mkono uingie huko? Nime visit. I am not going to lie. Nimewahi hata adikia MCA message. Nikamwambia how we are going through. And trust me, kuna mzee mwenye anasimamia MCA kwa kijiji yetu. Who is this MCA? Hebu tuambie jina yake. Jina yake anaitwa Jintex. Jintex. Anaitwa Jintex. Na wakati nilienda, nikamwandikia, nikamwambia how we are doing. Unajua aliniambia ati mara mingi wao huwa wanafanya harambee ili wasaidie watu. Nikamwambia si ufanye moja utusaidie. Wacha nikuambie baba wa leo hajai nijibu. Because it's so unfortunate kama serikali haitambui, kwa sababu kulingana na mimi, anyway, hayo sio maoni ya Sway TV, ni maoni yangu mimi mwenyewe binafsi. Nafikiria kuna fads za orphans na huwa zinashikilia sana, so wacha, ni vizuri nimependa kuuliza hapa kwa sababu maybe kuna mtu anajua vile hiyo process huenda na anaweza kushika mkono. Tukimsikia akiwa hapo na amekushika mkono, tutasema neno la Mungu liinuliwe. Ndio maana nimekuulizia hapa ili tuiweke open, ati kwamba government hakuna mahali inaingilia kusimama na familia hiyo yenu. So at least hapo tumeelewa. Pole kwa kuuliza hayo, but I felt ni vizuri kuuliza. Yeah, it's good. Kuongea ukweli, dinya kulikuwa na chakula ya nini? Ilikuwa imeletwa ya COVID-19. Na tukajaribu baka tukaambia watu watuandikishe majina. Trust you me. Ona kama tu tutionile. Poleni. Tulikuwa baka na mwenye alikuwa na distribute. Hawakutupe. Hawakutupe. Actually hata walifanya mistake. Walikuwa napeana na kujuana. Wengine wakachukua au wakubwa wakachukua wakaenda kuweka kwa maduka zao. Wengine hata walianza duka na hizo chakula. Very bad. And I felt very bad. So, and I'm talking this nikisema ya kwamba kama venye tu umesema. Wakati mwingine ni vizuri kuaminika juu kama mtu hawezi saidia mtu, haki ni baya. Ni makosa sana. Ni makosa na
I wish hiyo habari inaweza fikia our governor Ricky Nyanjui aweze kutuambia way forward, kwa sababu I know government iko na hiyo uwezo ya kushikilia watoto mayatima. Yeah, but neither no green every character do guy. No the unaedaga pale, ukifikiria unasaidika unaandika, unaenda nyumbani ukilia. But I think one day one time, Madam Catherine, I'm telling you the truth. It's only God who can remove us from where we are. Yes, sure. Hena kitu kimoja da zombie. Kuna kitu kimoja nimesoma na nimejua ya kwamba ukiweka tumaini kwa binadamu utaangamia. Lakini ukiweka tumaini kwa Mungu, yeye Mungu anaongea na binadamu hao ndio anakuja. Kwa hivyo ni mzuri kuweka tumaini kwa Mungu. Yeah. Kwa hivyo hao watoto wako shule na wanasoma na so far so good. Hawaja give up. Huwa tunaongea na wao kila siku na kuongea, they are going far. Niliwaambia hata watafika university. Amen, amen. Watafika huko. Na exactly. Na nashukuru Mungu pia juu hata kama tunapitia mingi hivyo, nimebakisha tu kidogo sana nimalize. Nimebakisha miezi sita nimalize. Na huyu ni Mungu by the way. Si mimi, huyu ni Mungu. Ametengeneza njia baada karibu nimalize. Yeah? Ati umebakisha miezi mingapi? Sita. Ah, that's great. Na ni vizuri useme unasomea nini, ndio kama hiyo miezi sita itakuwa imefika, mtu hiyo wakati awe ndiye ana revisit hii page ama hii historia yako leo, akumbuke kuna mtu fulani alifanya hii na hii, na maybe Mungu akubariki hapo. Eh, ninafanya utalii, tourism management. Ah, that's great. Glory be to God. Yeah. Amen. So, Madam Catherine, that is how things are, and I would like, kama unaniona, you just yes. Take time. You can also visit Nakuru. Ukifika hapo, have a heaven's gate, ukiuliza kwa kina njora utapelekwa. You know, it's good to be open. Yeah, sure. Yeah, wacha kwanza ni kambue hawa wenye wako hapa. Kuna Kadogo Rusia, kuna Ferista Kibe, kuna Mtandao si yako, kuna Ruthu Wairimu Gichane, kuna Maru Tamboro, kuna Anu Wangare, kuna Ana Ngure, na kuna Aret mwenyewe. So ni vizuri kukaa tukiwatambua ili wakumbuke tuko tu pamoja na wao, ni venye lazima tuendelee kumalizia hii jani ya Aret. Okay, Aret, ulikuwa unasema ni vizuri kukutembelea na ni kitu ya kwa hivyo mko karibu sana na Madam Catherine. The story is so big and long and very long. But for now, like jitekeria ginye hau. Jitekeria ginye hau. But before even I finish, let me say something. Let me say something. Tuhoete ilio maita maige muno. Tuhoete utaidio wa aina nyigi. Maita maige muno natutikio na maita maige mashio. Lakini, muibaji wa wimbo anasema, jaribu tena. Jaribu kabisa, tena. Kabisa. Na this time round, usijaribu mwanadamu, jaribu kwa Mungu. Kabisa. Jaribu kwa Mungu. Haweza. Na wakati utajaribu kwa Mungu, wakati utajaribu kwa Mungu, atagonga watu roho zao, na watafunguka roho, na watakuja kukubariki. Amen, amen. Na shukuru Mungu, wakati tumemjaribu Mungu, wacha ni kuambie, mambo yameanza kubadilika pole pole, pole pole, pole pole. Na sasa nasema haya nikijua ya kwamba, kuna watu wako hapa, na pia wanapitia, walipitia haya ama wanapitia yenye nilipitia ama napitia. Wajue, wajaribu Mungu, wasijaribu mwanadamu tena. Amen. Na ninashukuru sana watu wote wa Happy Marafiki Group. Mungu awabariki. Imagine, wananiombeaga, wananipea support na na it's a blessing to even have you, you know, for hosting me here in your TV, in your page. I feel so much humbled. It's a blessing. So that is how the life is, to cut the long story short. Na gaini yako tutoka. In case there is anyone with a question, I will answer it. Yeah, exactly. That's what I wanted to say, that ukiwa na jambo lolote mngetaka kumuuliza Alex,
kabla tufunge, ningependa tu umuulize, uweze kukujibu tu hapa hapa. Usiende kusikiza mehe mehe na uko ama kuanza kuuliza na huyo jamaa wasiulize kama uko na people tayari uko nao hapa kwa mgongo. Wakati utaweka chini ukuta mwingine amechukua huo mzigo, sasa tutakuleta hapa useme this and this, lakini kama wako vitenge, huwa tuko na mafundi wengi huko tukiongozwa na Perista Kibe, huyo ni fundi imara wa kuzitengeneza. Naye Mushere Soso Adho Noondoi ako hapa, naye unajua mkatishaji wa keki unamjua, ni yeye anagule. So tutafiririda wakati huo ukifika, ama ni aje? Kabisa. So viewers wetu, nilikwambia huku huwezi toka na machozi, huku utatoka ukiwa umefurahi, kwa sababu huku tunaamini, huwa tuna motivate, tuna inspire na tuna give hope. Ni kwa sababu ya neema yake Mungu tunaishi na tutaendelea kuishi tukiwa brothers and sisters. So kama uko na swali tafadhali na maoni yoyote, tuandikie hapo tuweze kukutambua. Na sasa hapa tunaanza kusoma komenti zenu. So tunaanza hapa, Ruth Wairimu amesema amen, alafu akasema lazima watu wafiriride. Hiyo Venya bana, lazima tutataka kujua nani the winner of the Venyas. So kupata hiyo zi kazi rahisi, lakini tunajua kutakuwa sawa. So studio atambue my guardian angel Maureen Munirowa. Maureen Munirowa, leo tulisema hakuna ataka heri tushirabu huku hivi, lakini tusijaribu kuongea Kikuyu huku tena. Hii studio tulisema lazima tukupigie saluti kwa kukuja na tukuambie hiyo maneno ya kusumbua na hii Kikuyu ati ni lugha ya taifa, hiyo tulisema hapana. Kwa kutambua sana na usikie karibu. Tuna siku kubwa sana huku, tuko na mgeni wetu ambaye anaitwa Alex Njora. Tulimkaribisha ni kwa sababu ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Murang'a, na at the same time ni mzazi wa watoto wanane, na akijihesabu hapo ni watoto 9, kwa sababu hata yeye ni mtoto wa mama yake na baba yake. So anashughulikia watoto 9 na anasoma, anawapea chakula, anawapea mavazi, anawalipia nyumba na anajilipia fees, na anakula na anashine kwa sababu lazima aende shule aking'ara. Tukasema sasa juu tumesikiza story yake, ukitaka kama haumechelewa, tafadhali dada yangu, ndugu yangu, ukikuwa umechelewa kuingia katika mtandao huu wa Kadhi Worldwide Empowerment and Inspiration TV, tafadhali tutasave hii video, utarudi mahali tulianzia. Sikiza polepole, watch polepole. Ona jamaa vile anajinyorosha maneno, anatoa yote, yani kuita ukuiturura. Pole Maureen, sijaongea hiyo, nilikuwa nasema kujitoatoa, ama tunasema kujieleza, niseme kwa lugha simple, kujieleza kuhusu maisha yake, mahali vile alizaliwa, alilelewa, wazazi wakawaacha, familia ikawafukuza, it's so much touching. Wakafungiwa nyumba, wakafukuzwa huku na kule, lakini baada ya huku na kule, Mungu naye akasimamisha Alex. Akawa breadwinner wa hiyo familia, na ndio leo hii tuko naye huku. Tafadhali, Alex ako na upishi. Ewe jamaa, mwenye ataangukia. Lakini tujasema sahi ya nasachi. Mwenye ataangukia, huyu jamani professional cook. Ukitaka kuona vile anapika, kimbia kule YouTube. Search Alex Njora. Alex ni A-L-E-X. Njora. N-J-O-O-R-A. Msearch huko, msubscribe. Kabla usubscribe, watch. Then naweka ile kidole, yes, inaitwa tick, like the video. Kutoka hapo weka comment. Ukiweka comment, yani just embrace him, appreciate his good work.
appreciate his delicious yummy food. Kutoka hapo, subscribe and share. Utakuwa umeguza Alex, utakuwa umemsaidia na utakuwa umeguza roho ya Mungu. Ama, kutouch heart of God. Kushughulikia mtoto yatima ni kitu ya maana sana. So from there, ukimaliza kushare, jaribu juu chini. Ukitaka, ukipata shilingi tano, hii namba isave. Tafadhali. Isave. Muongereshage, mpigiage simu mara mingi. Unamwambia Alex, yes. You are strong. Alex, you are going far. Utakuwa umemsaidia sana. Ile masiku angekuwa akaekae kidogo juu ya stress, utakuwa umemuongezea zaidi kujua kwamba hayuko peke yake kwa hii safari. So, sijui nimeongea mingi kuliko mwenye hii story, lakini that's what I feel. And kama tumekukosea tukikuongeresha, ukawa kuna mahali hukuelewa vizuri, ni vizuri uulize saa hizi. Ndiyo tukieza kufunga, utakuwa umebarikiwa, umeguzwa na ukaguza Alex. Alex, ni muda wako wa kujiongea. Yes. Maybe uko na YouTube ingine yenye sijaelewa, upeane hapo, page yako, Facebook yako, request zikuje kwa wingi, we never know. Kwenu nyumbani watembee, simu wapee ruhusa wapige na watext. So, waongereshe viewers wetu na uweze kutambua kama kuna watu wamerusha kakitu. Catherine. Yes. Thank you so much. Ubarikiwe sana. Sasa. Amen. Before even ni conclude, I love giving an example and also, you know, giving some people hope. Right? Kuna mtu anasema, kwa Kikuyu, na sasa hii ni Chinese, mumenye ni China, mwikare chote. Kuna mtu anasema, agiginya ni, nimego watake rakia hinya. Oh, hallelujah, amen, amen. So, like, wenye wanangangana sana, huwa wanajipatia, ama yes. Wanapata kile wanataka kwa nguvu. Mm-hmm. Na ndiyo maana nime take advantage of that word. Mm-hmm. Nikasema nitangangana, mm-hmm. nipate kenye napata kwa nguvu. Mm-hmm. Nikioma Mungu, aele kuniongoza. Mm-hmm. Na uko hapa, umeluzi hope. Kama mimi, wacha ni kuambie, Madam Catherine, nimewahi jaribu kujitoa moyo 3 times. Oh, dear. Mm-hmm. Ole. Nimeona imefika mwisho. Mm-hmm. Yeah? Mm-hmm. Nikuwa nimeona imefika mwisho. Sasa mm-hmm. nikaona, sasa hata maisha haina haja. Mm-hmm. But I, kuna kitu ikakuja kwa akili. Ikaniambia, mm-hmm. okay, mama yako alikufa, uko na watoto nyumbani, mm-hmm. wanao na kutarajia, juu wanafikiri uko na pesa, mm-hmm. wacha ujinga, nitumanie na nitakuendeleza. Na Mungu umejituma. Eh. Nikajituma kwa Mungu. Na wakati nimejituma ameanza kuonyeshana upendo yake juu yetu. Na ni juu ni maombi. Nikwambie. Ndioni njia yote mtu anaweza ongea nayo na Mungu ni maombi. Na kuliheshimu jina lake na kusoma neno. Hata kuna mtu amekwambia tigori mudo gukua we ni ugutura muoyo. Hey, diga te kira ko kuwa we. Na hi henya. Yes. Aha. Hai modu age diaga. No, Nilikwambia huku lazima utateka changu bwana. Hakuna kwenda na huzuni. Tarara vizuri leo. Kama ujaingia kucheka kama huku kwetu kwa Soi TV. Ati always trusting God. Huyo ni Martha Boro. Arafu naye Ruth Wairimu Gichana akasema wewe ni wa Mungu na funzo wetu. Amina. And then kuna Farisa ndiye alikwambia tigiorimu wedo wokuwa. Eh? And kuna mtu amecheka akona meno kama hii yangu hivi kubwa anaitwa Farisa Kibe. Daniel Kawajiru anasema huyu aradhie kuraya. Huyu aradhie kuraya. Yes, amen, amen. Hebu shikie hiyo useme amen. Thank you sana. Amina. Amen. Alafu, kuna mtu anasema, Madam Grace, say hi to Alex. Ni zawaki. Wow.
Hai. Haya, kabla tuende sana. Na watu wamecheka huku wanafurahi, huku hakuna machozi, huku huwa tunafurahi. So wacha kwanza ni watambue, ninaona kuna Ferista Kibe, kuna Ruth Wairimo, kuna Martha Mboro, kuna Wanjiro Karioki, Anagure, Winnie Mwash Mwash, Anu Wangare, kuna Beatrice Njoroge. So Beatrice, naona ungependa kujoin kwa live yetu na nitakuinvite. Na tuko na Princess Reira na tunashukuru tu sana sana sana. Tunawatambua na tunawasalute. Kuja huku sio kawaida. Kuja huku ni neema na tunawashukuru sana hata kuja mkavumilia kukaa na sisi. We don't take it for granted. Tunawashukuru tu sana. Yes, Zawaki ni higo woka. Karibu sana Zawaki, na usikie ukiwa home huku ni kwetu. Unaitwa Sway TV. Tunapeana motivation, tunapeana inspiration na hope. Kama vile unaona Alex hajatoka huku na machozi, ametoka huku akiwa na hope. Wanjiro Karioki, karibu tu sana. Tunashukuru tu sana, sana sana sana. Karibuni. So Alex, tuendelee. Ndure, nilikuwa nasema watu wenye wanangangana katika Mungu wanajipatia kila kitu wanataka kwa nguvu. Amen. Na hivyo ndivyo nitafanya, nitangangana till the end. I am not losing hope. Nitangangana till the end. Because there is God in heaven. Na huyu Mungu mwenye kwa mbinguni anaona shida zenye tumepitia, na ni wakati wetu sasa wa kusema enough is enough. Yes, na tunaambua Zawaki anawakilisha group of blessed sisters. Wow. Karibu sana Zawaki, tuendelee kusupport mtu anaitwa Alex Njora, ambaye ni mwanafunzi kutoka chuo kikuu ama university ya Murang'a. Ni mzazi wa watoto wanane ambao waliachwa na mzazi wake, so akijiongeza wanakuwa watoto tisa wa mama na baba yake marehemu, ambao saizi ni marehemu. So tukaona kwamba juu Alex anapitia mengi. Hawa watoto wanahitaji mavazi, wanahitaji chakula, wanahitaji school fees, wanahitaji rent, na pia Alex bado anataka kulipa school fees yake ishe. Nako na only 6 months amalize university yake. Alex, utatukumbusha kwa ni masomo yapi unayoyafanya ambayo uta graduate nayo, ndio viewers wetu, mtu mwenye ataguzwa akue hiyo wakati umemaliza atakupea kazi. We never know. Mungu mwenyewe amekupangia, na kama si kukosea ni about tourism and management, something of that sort, utatuambia vizuri. Nisituhoke, kunaitwa kutuhoka, kutuhoka, na wewe mwenyewe ndiye vesa. Utatuambia itoke kwa horse's mouth. So karibuni sana, karibuni, karibuni. Tuwa watambua tu kwa sana kwa fans wetu ama maviewers wetu. Na kuna mtu anakuambia Maya Bunju Bunju, group of blessed sisters, we salute you. Martha Mboro. Na idueta team marafiki tusamanie dhudha. Dhudha. Wanako. Enako. Dhudha wa hema. Oyo newi dhinginya. Moisho, oh, ni wito ginya Moisho. So, young YouTubers, we salute you, brothers. Reurege, nerea, soso wadu gono, inerea meta na kuku wao, tutikore dhoma. So, kuga group of you, young YouTubers, we salute you, brothers and sisters. So, toka diugo, to dietewega, naga ya muradime. Mungu awabarikitu sana. So, Alex, wendelea. Thank you. Thank you so much. Tio ulikuwa ya gesha ina, atatu ni kiega. So, yes. You know, the Bible says in Jeremiah 29:11, like Jeremiah 29:11, you waga, gainyare na mifago mega dhino wa maisha maisha. Amen. Na mifago ya nayo, niya kutukoro, niya kutufa, niya kutuika, tukoro na, you know, we have prosperity. Yes. Mifago ya adha, mifago ya wedo, mifago ya kweido. Amen. Mipango enye Mungu anatupangia ni mazuri, mambo mazuri, mambo ya kutufanya tuwe matajiri, mambo ya kutufanya tuwe from one level to another. Amen. Kwa hivyo, watu wenye
wengi wanye tunajionaga tukua down sana. Wacha ni waambie kitu kimoja, Madam Catherine. Yes. Ni ya kwamba watu tuwacha kujikompia na watu. Mm-hmm. Wakati baraka yako itafika, mm-hmm, Mungu lazima utatokelezea. Mwibaji, mm-hmm, wa wibu walisema, sorry, ni itaiba kidogo, newe ya kako ina, kana atia. Nene kogosha kiri. Kiria, mwini wali buga atiriri. Mm-hmm. Majila yangu ni sasa nitokeleze, ahadi za Mungu ni ndiyo na amina. Aliyo yapanga Mwokozi ndivyo ilivyo. Majira yangu yakifika nitokeleze. Majira yangu yakifika nitokeleze. Ahadi za Mungu ndio na amina. Aliyo panga Jehova Mungu hivyo ndivyo ilivyo. Alivyo panga Jehova Mungu hivyo ndivyo ilivyo. Wakati wangu wakati wangu kifika lazima nitokeleze. Unasikia kabisa na huku tutajia kwamba uko na kipawa ya uimbaji. Sisi tunatambua tu wewe ni professional kuku, kumbe uko na ingine tu bado imejificha. Ona umewaachia watu huko wakidansi hata wajatosheka. You mean you have talent ya kusing? Yeah, na divyo ni na I sing. Mi ni akoligi ya repodi ya daga ida ako. Iko koragi ya serere. Mi na rwe paro akuka na go radi ya tia. Ni yes, I have written about 43 songs. Divyo ni na si jawa ipata idea kuzi introduce. Wow. Iyo bado Mungu atajireta tu. Watu wamebaki tu wakikura wimbo wa umewaachia utamu mati, tunajua one day one time tutakuwa tuna dansi zako. Si unaona hata mimi naweza kuwa dansa wako, tuingie huko tunyoroshe na Ferista pia ni dansa mwingine mkali sana huko, wakiwa wanafiririda na shosho wadhogonoi huko. Hao watu wachana nao, ni hatari, watakufiriridia hiyo nini nyimbo zako Mungu akipeana wakati wake. Mi huwa naandika kana non-stop. So kukiwa na mtu anaweza taka kukusupport utoe wimbo, bado unaweza toa hata ukiendelea na masomo. So guys, sana, kama mnajua studio yenye inaweza saidia Alex kutoa nini album, hata kama ni wimbo moja, at least atokelezee. Unasikia anasema kuhusu kutokelezea. Jamaa atokelezee. Tutashukuru Mungu tukimwona kule akifiririta. Tutachapa nyimbo zake huku kote ziende viral because he is present. At RX we need you more. Next time you motivate youth still. Ati anagure anasema chini kwa chini na Bwana Yesu, amen. Haya. kuna Ferisa anasema oi nikaangalia mwaki ipore sana Ferisa. Pole. Lakini uzuri tunamalizia, at least tumefika climax na sasa ni kumalizia. Wow, nice voice. Unaona sio mimi tu kumbe nimeona. Barikiweni sana. Good night Ferista, tumekuelewa tafadhali. Blessed night. Yeah. Next time Mungu lazima atakupatia power bank utembeage nayo kwa sababu Mungu anapea nayo. Usijari Ferista. Amen. So Anguri amesema wow, nice voice. Sarah Kabiu amesema sauti ya kutoa nyoka pangoni. Nimeziona vile zimeruka huko zikitokelezea. Mungu amembariki Ares. Tufiriride, hivyo ni Ferista. Anasema, wamezikwenda huku chini kwa chini. Asante Mungu. So, tunashukuru tu sana. Tunashukuru na wacha tukupee nafasi uweze kumalizia na ndio neguoga ine muheani. Yes, Mungu atapeana hiyo wakati wake ikifika. Ferista. So, Alex, tuendelee tu ndio tuweze kumalizia na najua madada zetu na mandugu zetu hapa wangetaka sasa tukimalizia waweze
Now, tumalizia kwa comments, tukiendaga, ndiyo tufunge hiyo kazi. Ati Daniel anasema, Alex, tufiririda times two. Lazima tutamu-invite tena kuje hiyo ya kufiririda, lazima arete. Ati niya kuda, adhima na popo. Yeah, amen. So, Alex, tuendelea hapo hiyo. So nikimalizia nilikuwa nataka niseme hiyo ya wakati wa Mungu fika lazima nitatokelea na ninaamini hivyo. Amen. Na yote yako hapo kwanza wenye wanafanya kazi abroad Mungu wanatuma mmoja watatokelezea. Bora tu nikushikiria Mungu na kumwambia Mungu awashikirie, awaongoze, awalinde, awape favor before the eyes of their bosses. Amen. Na tutakuwa tukiwaombea. Na wenye wako Kenya bado tutatokelezea kwa jina la Yesu. Amen. Mwibaji wa mwisho sasa ndio nimalize hii kitu yote. Alisema ya kwamba wakati mkono wa Mungu uko katika kazi, mambo yote husimama ikitii mkono wa Mungu. Amen. Mwibaji anasema ya kwamba wokovu kwa Jehova kwevera ine maudumo de manga mbraga uona makumi karo kamba siatekele wokovu kwa gai. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo wakati unafika, wakati hata shida zenye tunapitia zitatii mkono wa Mungu kwa wakati wa Mungu. Amen. Kwa hivyo usiku wa leo nimeshukuru sana na I feel much humbled to be here and I feel much blessed to be here. Before nimalize, Madam Catherine, allow me to say that watu watanipata pale kwa YouTube channel. Wasubscribe kwa Alex Njora Njeri. Hapo niko hapo ndani. Wa watch. Mimi napenda kufanya vituko. Mimi napenda kuongea comedy zenye sijui zinatoka. Mimi napenda kuimba, napenda kupika sana, hiyo ndio sekta yangu sana sana. Kuruga. Wewe ni ni breta itekeri yangu. Yeah, it's the hunting of the punda mulia and the kugueras. Oh sorry. Anasema fundi wa material ako, so material yenye itapatikana ataishona na itoe ile suti imara hivi. Kama ile stripe zile za Wambui Mrendo hivyo na mateke yake. So tuko sawa, hiyo ni ingine ya comedy, tutakuwa tunaingia huko na Jora. Unaona hata mi mateke na mangoro hiyo. Sawa sawa. So ni vizuri kujua kwamba fundi yako material ndio itakuja wakati wa Mungu akiipeana. Na tunashukuru sana. Amen. By the way, you do great work huko YouTube. Nimetembea huko leo na nika subscribe na nika omba Mungu atume wengi nao na ninajua wataenda. Sway TV iko na marafiki wazuri. Hawa watu wote wakishikana wakimbia huko. Tutakampu huko na tutafiririda huko tukikuraga. Hii chakula huko mtu anabafiri akifanya hivi. Sababu ya, unasikia, unataka tu kushikiria tu hivi, hiyo harufu isiende mbali. So, tafadhali ni hivyo venye Alex amesema, YouTube yake ni Alex Njora Njeri. Watch, please. Usikimbia tu utapu hivi, itahesabiwa. Watch yote. Na ukiwa tu na haraka, watch hata kama ni nusu yake. Ukimaliza kuwatch nusu yake ama yote, enda pale chini. Mwambie to sweet things. Kama delicious, yummy. I want to come and eat with you. Lakini usirare. Arafu, ukikula usirare. Arafu, ama ni mtu kuna kwa kurara. Najua ni vizuri kuuliza. Naona kuna minji zi hapa hivi ni vizuri kuuliza kama tunaweza kuja kurara. Hata nilivide nilisahau jana ilikuwa birthday yangu, tungekula makeki maige kama ungekuwa kwa mtandao ungetuletea. So anyway, ungeniimbia hata happy birthday. So please, we support Alex. Alex ako na hiyo YouTube channel, mara mingi anakuwa akipika, anapika vyakula vizuri. Watch kwanza, comment, like, subscribe, share. Utakuwa umemsupport vizuri.
Next time mukitaka Alex akuje, weka comment hapo Alex. Hata sitakula malevu ama mashakura ya juzi. Nitakibia niite Alex akuje tena kama mtamuhitaji. Kwa hayo machache, namba ya Alex ndio hii hapa hivi. Hapa. Atina utulete dada Sara. Okay, dada Sara, please, unaitwa huku kwa Soi TV, atakuja. Sasa, tumeona namba ya Alex ni 0790-282977. Itakupatia jina Alex Njeri. For support and God will bless you. Please, kindly, share. Usipokuwa na shilingi yako tano, kuna mtu akona kumi yake mahali na angebariki Alex. Kwa hivyo, tusichoke kushare hata tukimalizia hapa. Kwa hayo mengi na machache, Alex atatufungia kwa maombi na tuweze kuenda kujiwekelea wenye wanuwa kujiwekelea, wenye ni wakungorote wa ngorote, wenye wakuingia kazi waingie. Tuonane kesho hapa hapa. Swei TV, ambapo tunakupea motivation, inspiration na hope. Thank you. Anigure neori ya kiuri ya teke ya kine ya kareri. Nye dijua sigetoa ka velvet yero, diyo kane velvet green. Iyo velvet, red velvet. Kero da keu. Ega koro e mwa. Ate ga koro? Mwa. Eta go, yo hau. Mwa. Mwa. I like baking also, but for now, because it has been so good, let me now be very formal. It has been so good to be in Sweat TV. Yes. It has been a blessing to me, mm-hmm. and it has been blessing to everyone. Mm-hmm. And I thank everyone who tuned in. Mwenye alikuja hapa abarikiwe hadi ya shagae. Amen. Baka kukuza enyewe zitake kwa mayai, masikuwe mameiba mayai ya enyewe, warudishe mwenyewe mayai, lakini zitake kwao, wasemage zitaga. Pia wabarikiwe na kizao, na wakati wao wote Mungu wawalipe 100 times, yes. Na nimefurahi sana. Madam Catherine, nimefurahi sana, ubarikiwe. Amen. And I am telling you, in few years or few months, hii page yako itakuwa na more than 100K supporters. I receive in Jesus Christ. Amen. Goja Mungu na atakupea hiyo. Amen. Na nimefikiri nimewapenda. Roho yangu imewapenda kabisa. Imejitolola na ikawapenda sana. Na tukapokea uitororo usio na I think vikombe zetu zimefurika hivi zikaanza kumwagika hivi na hiyo baraka ikurudie. Asante sana. Na kwanza kabla uombe, wacha tu ni watambue Princess Leira, Mardamboro, Sarah Kabio, Winnie Mwashmwash, Felisa Kibe, Anangure, na Alex Njora mwenyewe. Tunashukuru tu sana. We are so much humbled as Sway TV. We welcome you more and more. Na kama hauja like page yetu, tafadhali like, follow. Watch videos zetu zenye tuna posti huku. Ukitoka hapo, kimbia YouTube. Tuko na Kathy Worldwide Empowerment and Inspiration TV. Tupatie, tu watch kidogo. Hatutumagi vitu mrefu. Watch, comment, subscribe. Unaweza fika huko sema, nimetuma huku na Alex. Tutashukuru, tutajua ulikuwa mmoja wetu. Utusubscribe, alafu utupe comment. Like video zetu na ukiweza share, we grow together. Sway TV tunawapenda tu sana, tunawasalute na tunawakaribisha tena na tena. Ivator, uko na testimony yako hapo inasumbua, unataka kufiri kuitorora kujiturura, muone Martha Mboro, she's our core CEO wa Sway TV. Ama unione, ama uone mwingine muambie, nipereke Sway TV, milango ni wazi. Kuwa welcome, na tutakuwa pamoja, na tutashikana mikono. Ona venye historia ama jani ya Alex ilikuwa so much touching. Lakini kamuambia huku, meno yetu iku, atulezi kubali ulie. Utakuwa unaangalia hivi, unacheka. Si ametoka akicheka?
hata wewe usivumilie na kujifinyiria hapo. Kuja Sway TV tukupepa platform, jiturure. Uko huko unafanya kazi, unasikia unasumbuliwa, unataka kupeana yale unapitia. Sway TV iko hapa juu yako. Ate? Karibu sana Are. Thank you. So, jia wakati, wacha tuamini na tuombe. Yes. Na najua Mungu atatubariki na atatuonekania. Yes. Kwa hivyo, yes. Tunaenda kuomba na tuambie Mungu ni asante hata kwa hii wakati. Mm-hmm. Na tuseme ya kwamba ametutendea. Kwa hivyo, wacha tuombe. Father, we thank you and we bless your name this evening. Thank you for your power. Thank you for your grace. Thank you for what you've done unto our lives. Asante Mungu kwa sababu ya wakati ambao umefanya niwe katika Sweet TV na imekuwa ni wakati wa baraka, umekuwa ni wakati wa kunenewa, umekuwa ni wakati wa kunipea nguvu na kupeana nguvu katika mtu na mwingine, na wakati wa kujua ya kwamba wakati uko katika kazi kila mambo yote hubadilika kwa utukufu wa jina lako. Kwa hivyo jioni ya leo nabariki kila mmoja ambaye alikuwa mahara hapa, ya kwamba Mungu wa mbinguni utaenda kuwaonekania kwa njia zako Bwana, utaenda kuwainua kazi zao zikaweza kuwa za kufana, hata kazi zao ambazo wanafanya na waajiri wao kaza kuwa wa maana katika maisha yao. Asanti Bwana kwa sababu hata wakati ambao wamekuwa mahara hapa, naomba Bwana ukaweza kuwalipa kwa maripo ya juu zaidi katika jina la Yesu Kristo. Ni asanti kwa wanyo ambao wamenibariki, pia nao Mungu wanyoshe mkono wako wa baraka, wafungulie njia zao, wafungulie na uonekania katika maisha yao. Kwa hivyo Bwana tunakupenda na tunaritu kuza jina lako kwa sababu umetupenda na umetuambia ya kwamba wakati tumeleta mizigo yako yote yetu kwako, unaenda kutufanya tuwe free, oh God. And this particular night, I pray for your spirit, I pray for your power, I pray for your prosperity, I pray for your grace, oh God, upon each and every person in this particular family. I ask you, Jehovah God, to continue blessing Catherine with a lot of subscribers, with a lot of fans in the page, in the name of Jesus. May you be glorified in our lives, oh God. And as we sleep, we pray for your power. We pray for your protection. We pray for your love. We pray for whatever you are planning for us to come through in the name of Jesus. I know kuna wengine wanapitia mambo ngumu hata zaidi kuniliko, na Bwana wa rehema, naomba kwa sababu ya jina lako takatifu ukawatembelea kila mtu na hitaji lake, kila mtu na upendo wako Bwana, katika jina la Yesu uheshimike na uinuliwe. Na nakataa roho mchafu wa shetani ambaye anaingia katika familia zetu na kutufanya ya kwamba tuonekane kama sisi si kitu ya chamaana. Lakini Bwana, kwa sababu wewe ni mwema, tufanye viumbe vipya, tuandikie barua nyingine mpya Bwana wa rehema, katika jina la Yesu. Kama vile muibaji wa wimbo alisema, niandikie barua nyingine mpya, wacha ile ya kitambo ikaweze kuwa tu ni historia. Jamaa, ya kwamba unaenda kutenda mambo mapya katika maisha yetu. Uhimidiwe na uinuliwe katika jina lako takatifu. Na bariki kila mmoja na mfunika na damu yako. Maana ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. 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 Bariki sana. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Yes. So, asa, nataka ni Catherine, sorry. Nataka nitume upendo kwa my family, niwaambie ninawapenda sana na ninaomba ya kwamba waendelee kuniombea. Vile wanaona udosi ndani yangu inakuja na tunaenda mbali. Nawapenda wote na pia wajue kuna watu wanawapenda hapa, wako na familia ingine, na Mungu atawabariki. Amen. Ati umesema? Ati? Karibu sana. So, brothers and sisters, tumefika kikomo cha hii show yetu ya leo. Mungu awabariki. Hao wote akina Daniel wanataka kuja kutupatia right testimony yao. Nawaambia karibuni, karibuni, karibuni. Milango iko wazi. Na ninawaambia nyinyi ni wa maana. Eni, ukiranyo ni shiari ya raini ni todo. Gawito ni munene. Audios amigos!